In life, most of the times unajipatanga the challenges zinazotupata. Whenever we are going through life, it's not a guaranteed smooth life. And today's story is kind of a special story. Today's story is of a pastor. Pastor Aliye Anikwa. And he was arrested in 2003, and on his day of release, almost 7 years later, his story was written on a full page on a gazette. I got the chance to go through it, and I felt it was wise for him to come and narrate the story to you guys. And my biggest prayer and request is that if you haven't subscribed, kindly subscribe. Turn all the notifications bell and you can get ever notified killer time to narrate a new video like this. And also, do not forget to follow us on each and every social media platform. Kama Ituge TV. Na sina budi ila tu kwa introduce our guest for today. Pastor Mwirori. Ah, habari yako daddy? Poa sana daddy. Niko hapa. Karibu. Thank you so much. Hey. Yes. How are you? Ndio, fine kabisa. Almost how many years later after prison? I think around 13 there. 13. 13, yeah. How is life? Life is well. I cannot complain. Eh. So far so good. Before that, unajua vitu unajuana. Yes. Na najua tazamaji wa kujifiti. Yes. Take this opportunity, say hi to them. Yes. Wa introduce, waambie ni nani, umetoka wapi, umegrow wapi. Yes. Hapo tutaenda tukijuananga. Ah, kabisa, kabisa. Yes, yes. Basi, hi guys. Majina kama vile nimesema nimeitwa, naitwa majina yangu ni Efanso Mwendo Geshane. Pasi nimekuja kuitwa baadaye. Baadaye. Nani story. Okay. Mimi nimezaliwa almost 50 years ago. Oh. Wow, 1973 there. You look kijana barabara. Kukula poa. Na kuishi poa Yesu. Na Mungu. Ukua awesome. Na Mungu, yeah. Lazima ushughulikiwe. Ah. 50 years ago, nienda shule, nimetoka pande ya Murang'a. Kwa hivyo Kenya ni mzee kukuliko na miaka 10 tu. By the way. 10 years. 10 years. Yeah. Nimeenda shule kule nini? Nimetoka pande ya Murang'a. Yes. Mahali kunaitwa Gashanjiro. Gashanjiro. Uh-huh. Hapo ndio nimezaliwa. Uh-huh. Nikaenda primary inaitwa Manjo Primary School. Uh-huh. Toka Manjo Primary School nikaenda high school inaitwa Githunguri High School. Oh wow. Toka hapo baada kumaliza nikakuja Nairobi College. Githunguri ana huko ama Githunguri? Githunguri kuna Githunguri nyingine ya Murang'a. Oh. Yes, kuna Githunguri. Ayai. Yes, kuna Githunguri. Githunguri ya Murang'a iko wapi? Ukifika Kabati. Ulishafika Kabati? Hey. Kina na hii barabara. Eh. Hey. Ukipita Thika, yes. Pita Makeji, the next stage inaitwa Kabati. Ukifika Kabati, uh-huh. Ukipata hiyo barabara utaenda. Uh-huh. Kuna shule kitu kama 5 kilometers. Okay. Kuna shule inaitwa Githunguri. Ah. Hapo ndio nimesomea. Uh-huh. Baada ya kumaliza, uh-huh. Nikaingia Lebridge College. Lebridge College Nairobi. Okay. Ilikuwa hapa opposite Nairobi University. Uh-huh. Hapo ndio nilifanyia electrical engineering. Oh wow. Yes. Uh-huh. Nikafanya nikamaliza. Uh-huh. Baada ya kumaliza nikaenda mahali kunaitwa Technical Institute. Okay. Kwa pale Jivanji. Hey. So many years ago eh. Uh-huh. Nikafanya what you call refrigeration and air conditioning. So yes, mimi nimefanya refrigeration kumaanisha kwamba mimi naweza work in mortuary. Oh, okay. The cooling okay. System. Okay. Kwa hivyo naweza pata kazi mortuary na ni do na those coolers. Okay. Naweza fanya kazi kwa boiling system kama mashule. Okay. Naweza fanya any place ambapo kuna air conditioning. Okay. Kwa maua kule kuna barafu na nini. Yeah, yeah. Kwa hivyo nimesomea hiyo kila kitu. Okay. Na kutoka hapo nikachukuliwa Serena Hotel, nikafanya my internship there. Okay. Kutoka hapo nikapata kazi. Wow. Nikapata kazi huko, barua. Barua. Uh-huh. Baada kupata kibarua, nikapeleka, uh-huh. Kaingia contract. So, hiyo ni mwaka gani? Sasa tunongea mambo ya, ilikuwa zamani. Tunongea mambo ya, ilikuwa 1995, 96. Wow. 96 ya. Okay. Okay. Yes. Uh-huh. Kutoka hapo, baada kufanya kibarua kidogo, nikatoka Serena, nikaingia biashara. Uh-huh. Calling yangu ilikuwa biashara sana. Yeah. Nikaingia biashara, nikafanya. Mkikuyu. Una pesa. Nikafanya biashara. Mpaka the year 2000. Uh-huh. Nikasema hapana, uh-huh. Kumeumana. Uh-huh.
biashara ikaharibika kidogo. Mm. Nikarudi kwa kazi, kaapply kazi tena Serena. Okay. Nikapata kazi. Ah, okay. Nilipopata kazi huko nikakuwa nikifanya na kibarua tena. Mm-hmm. Baada kupata kibarua, nikaingia niliko tiko contract. Okay. Nikaitwa Serena nikakuwa contract huko. Okay. Nikapata contract huko until the year 2003. Sasa mbao story imeanzia. What happened? Yes. Nakumbuka tulikuwa tukifanya ukitoka kibarua unaingia kwa contract. Yes. Tulipomaliza contract. Unapomaliza contract ulikuwa lazima usimamishwe 2 weeks to 1 month. Yes. Ukingoja ndio waitwe tena. Sana sana ilikuwa 1 month. Sana kumbuka contract ya mwisho ilikuwa imeisha mwezi wa 8. Mm-hmm. That is 2003. Yes. Mwezi wa 8 2003 nakumbuka sana. Yeah. Ilipoisha nikasema hapana. Waje nitafuta ka side sales kingine niwe nimejiwekea. Yes. Nikaenda kafungua kioski mahali kunaitwa Rifa Side Drive. Mhm. Rifa Side Drive wale wako iko pande ya Westlands. Yes. Nikasema acha nikuwe na kabiashara hapo kidogo ambapo nitakuwa pengine napata kitu. Mhm. Nikaenda kanunua tu vitu tu donut, yes. Tunaitwa tu KDF, yes, yes. Tu biscuit, tu vitu tuogo tu na nikaanzia. Okay. Nilifanya tarehe ngapi? Nilianzia tarehe 3, nikafanya tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5. Ndio story imeanzia sasa. Atakufanya for a long time. Hata sikufanya for a long time. Mm-hmm. Ninakumbuka kwa sababu isipokuwa umesema tutakuja kuendelea hizo kitabu. Yes. Nakumbuka vizuri sana. Hiyo Friday ya tarehe 5. Mm. Ndio ilikuwa siku ya 3 kwenda kazini. Mm-hmm. Ninakumbuka vizuri sana ya kwamba hiyo siku niliamuka nikapewa breakfast. Nilikuwa naishi mahali kunaitwa Young Road. Okay. Nilikuwa mtoto mdogo. Alikuwa 2 years by that time. Okay. Yes. Wakati tunakula breakfast pale, bado at this time shower hadi. Yes, niko nimeoa by the way. Unaoa mwaka gani? Mimi kuoa nioa the year 2000. Oh wow. Yes, 2000. Uh-huh. Na hata nikishikwa niko na mtoto wa miaka 2. Yeah. 2000 kwa sababu ni 2000 and then mtoto umekuja kupata 2001. Yes. Na nilipotoka wakati nimetoka, nimekuta sasa akiwa kitu class kama 4-5 there. Ayaya. Yeah, na sasa yako campus. Wow. Yes, anafanya medicine. Oh, congratulations. Yes. Uh-huh. Kwa hivyo mimi hiyo siku ambayo ni Friday. Nataka kutoka kwangu lakini mtoto amenikuambia. Mhm. Analia anataka mpatie chakula na kijiko. Nikashindwa ni nini? Analia hataki kuniachilia. Nikajaribu kutoka hataki kuniachilia. Lakini mara mwisho nijaribu ku trip na nikaenda job. Lakini kama ningejua ya kwamba kuna jambo huyo mtoto alikuwa na signal, hiyo siku singatoka nyumbani. Kama ningejua tu kama ningekuwa na ufunuo ya kwamba kuna kitu ambao huyo mtoto alikuwa naona mimi sijaona, singetoka home. Lakini akaamua ni mtrip. Na nikatoka na nikakimbia. Mtoto yako anataka utoke nyumbani. Hakuna anataka, nimekuambia nalia sema dalida nimejaribu kumpatia food dalida hataki. Lakini kama ningejua tu ya kwamba, kwa sababu nikuja kugundua after 7 years ya kwamba hii kilio iko maanisha nini. Okay. Nikaenda kazi nikafungua ka job kangu pale. Ka side hustle. Baada kufungua kajibukaga Saidi Hasu, kashinda job mpaka jioni. Jioni napotokea tu. Kajioni tu. Yeah. Ndio nasikia nduru nyuma yangu. Kusikia nduru vile mtu anasanga, unajua ukisikia nduru kitokaza, you know that is a way you behave. Yes. In response to that, eh? Yes. Na watu wa kilinde mekuja. Nikasikia kongo na mawe hapa. Kongo na mawe nianguka chini. Kuanguka chini hata kabla kuongea, ile vita nilikutana jekutana hiyo vita ilikuwa raia. Mawe ndio huyu ndio huyu. Nikaka wakanipiga mpaka nikapoteza fahamu. Ujue kwamba ni mtu ametoka job yake. Yes. Umepigwa mpaka umepoteza fahamu zako. Baada kupoteza fahamu zangu, wanichukua. Katika hiyo hali nilikuwa somehow alive, somehow dead. Nilikuwa nimepigwa sana. Hata ukiangalia niko na mamax. Kutoka hapo wakanipeka kwa boma fulani. Lakini sasa hiyo hata response imeshinda kwa sababu nimebidi zaidi. Kwa sababu zilikuwa zimejaa damu. Mwenyewe akaitwa. Mwenyewe alipoitwa na wale wafanyikazi wengine wote wakasema kuna watu walikuwa wanataka kuibia huku na huyo ndio mmoja wao. Hata kujitetea mimi siwezi. Sasa hivi nimepigwa, nimejaa damu kila mahali. So mara ya kwanza ukipigwa juu unapigwa juu ya nini? Sijui hata siku tajua ninapigwa juu ya nini mpaka siku nitakapofika kotini. Sitajua. Ndakwambia vile ilienda. Okay. Mimi mwenyewe alipokuja, sasa hiyo unajua nimelala pale kwa compound. Niko half dead, half alive. Mhm. Polisi wakakuja. Najua alafu hawa sekiti tikali wanaitwa KK wakakuja. Okay. Walipokuja nasikia wakiongea. Sasa wale wafanyikazi wakifojiwa. Yes. Wakisema kwamba ni huyu. Lakini wakaniuliza kuna kitu imeibiwa. Hakuna.
atikuwe oo oh, kuna watu walikuwa nataka kuimba huku. Huu ni moja wao, wanajibu sema huu ni huyu huyu. Huyu mwenyewe hakuwa nataka maneno. Sababu hakuna kitu imeibiwa na kuna kitu imefanyika. Okay. Akasema ya kwamba huyu mtu tumotoe tu aende. Makaro kamshika pamoja pana. Huyu mtu ukimwachilia atakustaki. Sasa tufanye nini? Tumshtaki. Tumstaki. Wacha tuponyeshe. Tutamshughulikia. We. Nichukuliwa moja kwa moja. Nikapeleka mpaka Kireshwa police station. Kireshwa. Nikapeleka Kireshwa police station. Bado sasa usijisikii vizuri. Unasikia tu kwa umbali uweze respond kwa sababu umebreed. Na kuna mali napeleka mpaka hospitali. Kufika pale nikarushwa kwa cell. The following day nilirudisha fahamu. The following day. Ilikuwa Friday, kitu Saturday nilirudisha fahamu. Nilirudisha fahamu zangu kana kwamba niko cell. Kwa ready cell. Ah, kuuliza what happened? Sasa nikajaribu unajua unavutanga nikavuta kamba. Yeah. Na kwamba mahali nilipigwa. Yes. Nikakaa kwa cell, nikakaa kwa cell, watu wangu wakakuja. Walipokuja kwa sababu nimepata phone kule. Okay. Nikapata mfungua the phone, nikapata mfungua moja, nikapiga simu, nikapigia wife. Wakakuja kuniangalia. Yeah. So walipokuja wakajaribu kuongea na makarao, makarao wakakataa kuniachilia. Wakajaribu ilichukua 1 week ya kuweza kujaribu kuona kwamba wanaweza niweza niachiliwe. Niachiliwe yale ni wachukue my freedom. Okay. Lakini it was difficult. 1 week. Nilikuwa tu pale, alafu ile kitu ilikuwa mbaya sana. Nimebreed kila mahali na niko na mjeraha kila mahali lakini sikupeleka hosi. Nimejaribu kungangana nipeleke hosi. Kumbe huyu mzee mwenyewe kuna vile aliongea na makarao akawadunga kwa kitu. Okay. Sasa kwa sababu kama ningeenda hospitali ningekuwa evidence zingine. Unajua kuna kitu nimeshikwa na mimi sijashikwa kwa mtu. Hakuna mali nimeshikwa kwa barabara. Hakuna kitu sijajaribu kuiba, mimi sio mmoja wao. It was a case of mistaken identity. Yes. Nilikaa huko after 7 days. Nikapeleka kotini. Hiyo asubuhi nikapeleka kotini, unajua mimi sijui mambo ya kesi, mimi sijashikwa, siko nimeshikwa mbeleni. Yes. Sijashikwa. Sijui mambo ya kesi, sijui nini, hata sijui nimeshikiwa nini. Ndio karao anakuja ananiambia kwamba kuna kesi tu unaenda kupeleka kotini. Na hii kesi uende ukubali. Hata sijui ni kesi gani. Ananiambia uende ukubali. Akaniambia wewe ukubali wewe utaenda waachiliwe. Acha hivyo, hata naambiwa unaenda ufagie for one day then waachiliwe. Akaniambia hii kesi nikikataa. Na risk kwenda kamiti. Nyakati hizo ulikuwa unasikia kamiti wewe. Kamiti ilikuwa inajulikana. Wakati niliposikia kamiti nikasema hiyo deal ni poa. Hiyo deal ni poa. Waje nikwenda nikubali. Nipo pelekwa kwa magistrate. Chief magistrate chamber. Court. Let's give it. Nikasoma mastaka ilikuwa asubuhi saa 3. Nikaambiwa so if I so miroge chane on Saturday and what armed mkuu armed na watu wengine ambao mbele ya koti mlijaribu kumuibia mmoja anaitwa Philip Obuya. True or false? Nikasema you are honor, hiyo ni ukweli. Ah! Akatoa specs akaniangalia. Unajua ni nini nakuuliza wewe? Nikamwambia ni ukweli, hiyo ni ukweli. Akaniuliza wewe unajua kwamba ukipatikana na hukumu hii kesi inakupeleka mpaka unanyongwa. Wakati niliposikia kunyongwa ndio nistuka zaidi. Akasema hivi, mutoe kwanza umpeleke kwa cell akuje sana for pre-taking. Yes. Naitwa fresh pre-taking. Yeah. Ikatolewa. Jaliona ni kama umechizi. Unajua kama nimechizi. Unajua karao ndio ameniambia wewe ndio ukubali. Karao ameniambia wewe ndio ukubali. Hakuna story mingi hapa. Utafunga hata kama ni one day. Lakini ukikataa utaenda mpaka kamete for 14 days. Unajua tulikuwa tunasikia kwa 14 days alafu kuje for the nini? Yeah. And for the hearing. Yes. Na unaweza kata miaka 2 ama 3 kabla kusikiza kesi yako. Yes. Nikaenda cell. Nilipoenda cell nikuta sasa wala watu wa ordinary wa committee walikuwa wamekuja makesi. Wakanusa wewe ni nini? Nikamwambia, "Waangalie wewe ni mjinga wa wapi wewe? Kwanza niitwa wewe ni fala. Unakubali kesi kama hiyo? Hiyo utakunyonga." Jamaa mmoja akaniambia, "Kwanza nimenyongwa na 3." Aiye ya. Yeah. Niliposikia hivyo, nistuka zaidi. Nikangojea saa 8. Ilipofika saa 8, nikaenda kotini. Nikarudisha kotini, yeye alinitisha kotini. Yeah. Nikaenda kusoma mastaka. Nikamwambia umekubali umekataa. Nikasema kwanza hata kabla hajamaliza kusoma, nilisema nimekataa. Mkono wangu ulikuwa juu. Nikasema nimekataa. Kaandika, nikaambia 14 ulimandi, alimandiwa kamiti, siku 14 ya kuja for formation of the case. Yes. Nika chukua mkono juu, nika itisha, kasema na board, nikaambia hiyo kesi ni board. Okay. Wacha hata hivyo, ikikushika na nyongwa, nikashika nimenyongwa, nimefanya nini? Kwenda kuwagio kidogo, najua ni mbio, unachukula makarao mbio. Yeah. Nikatolewa ile. Hey, maisha yangu ya jera, ilianzia hapo. Maisha yangu ya jera ilianzia hapo. Nipo ingia pale. Sasa hiyo ni 2003 mwezi wa 9. Tarehe 12. Hiyo story ni ya tarehe 12.
kwa sababu nakumbuka vizuri sana history kama hiyo isipotea. Yeah. Sasa mimi nimechanganyikiwa. Mm-hmm. Niko kijana bado nilikuwa 20 something. Yes. Niko kijana sijaifika kotini, sijaishikwa. Sijaifika kotini. Yeah. Sijui vile kunaendaga. Alafu nimeambiwa kwamba naenda kamiti, ngoje kesi huko nifanye kesi. Na kama kesi itanipata na hatia lazima ninyongwe. Yeah. Nilipoenda huko nikakuta jeshi nyingine sasa ile jeshi maana tulikuwa tunaoita maodi tawa kamiti. Ni wale watu wamekaa huko sana. Kaniambia ni nini na wewe? Nikamwambia sasa unajua ABC nimeambiwa kamiti limali. Wewe tuende wewe acha nini. Kwanza kitu jamaa mmoja kaniuliza kwa nadu. Nilikuwa kuna kangini nilikuwa nimeletwa na nilikuwa pale position. Kwa nimeka ficha nikamwambia jamaa niko na kitu hapa. Ngapi? Kamwambia niko na kitu. Unajua wewe bado unifala. Unajui maisha ya jela unajua maodi ta. Kabiolete kaniambia fanya hivi kwa sababu kuingia na pesa ni noma jela. Fanya hivi. Wacha ni kubebei pesa, tukane katikati. Kama bia pana yawezi kuwa. Ai! Nikasema ni approach mwingine. Ndio hiyo kutoka kwa setu kwa ma. Yeah. Kuna ile jeshi, lakini mimi bado ni farafala hii. Yeah. Mimi ni naive. Yeah. Nika approach ya mama mwingine. Mm-hmm. Nipo mwaproach akaniambia pana, wewe fanya hivi. Wacha ni kubebe na mimi nikule 7 na kule 3. Kama bia pana, wacha nirudi kwa mwingine. Fadhali nirudi kwa mwingine. Kule mwingine. Mwingine. Eh, nikamuuliza nawe utabeba namna gani vile unaniambia utabeba, mimi nisibebe. Bebe wewe itakuonyesha. Kaniambia leta hiyo pesa, nikampatia pesa. Sasa nilikuwa nataka kuangalia atabeba pesa namna gani. Baada kumpatia pesa, najua ilikunywa kama kiraiko. Pesa ikakunywa, nikaona amejipika kando hivyo kwa mahali tulikuwa tunajisaidia, alafu jamaa akakuja akaniambia pesa nimeweka vizuri. Kamuuliza kwa nini nimeweka wapi? Wewe usijali kwanza aliomba wewe fara usijali wewe. Tutauliza tukifika kule nitakupatia pesa yako. Wewe fara usijali. Kesi kaza hapo. Sasa tulipoingia kwa gari. Sasa after that tukaingia kwa gari. Nikapeleka mpaka kamiti. Nakumbuka kasa hizo for the first time. Nikumbuka siku hiyo tulibebwa na kina Kamlesha Patini. Kamlesha Patini mmoja. Tulibebwa gari moja. Tulibebwa gari, nakumbuka kasa siku tulibebwa gari moja. Siku hizo hakukuja hakukua na mabasi. Kulikuwa na Ida Mariamu. Kuna shika chuma. Umefungwa pingo na umeshika Mariamu chuma. Tukaingia kamiti. Kufika pale sasa unajua maisha nimeona yamebadilika. Sasa hiyo kesi ya Kamlesha ilikuwa gani? Ilikuwa wakati ni ile Golden Pa. Golden scandal ya. Ilikuwa Golden whatever. Golden whatever you know the scandal. Okay. You know about the Golden whatever. Yes, yes. Yeah. Sasa tumeko kwa gari. Mpaka jela kamiti. Kufika pale kwa gate. Sikuzo kulikuwa na masiji kama sikuzo kwa hiyo. Kila mtu akae uchi wa mnyama. Telo. Mnapigwa search. Alafu mnaingia. So research unasachiwa wapi juu ushatoa nguo zote? Unasachiwa kila mahali unaambiwa kae hivi unajua usitame hivi na mbona unachunguna huko nyuma kama umebeba kila kitu. Na niko kalimu fulani. Kai. Familia tumepitia. Sasa kutoka hapo tukaambiwa tuingie kwa Marcel kwa sasa tukaingizwa kwa jela sasa unajua pale ni kwa kabla ujiingia jela. Yes. Ukiingia jela sasa kuna mahali sasa unakuja unaambiwa wewe utaenda broko fulani. Yes. Na watu wanakuja na kujua kuna pale kunaitwa duty office. Yes. Sasa mimi nikaloketwa broko E. Huyu jamaa wangu alikuwa amebeba hiyo pesa jina la mtaani alikuwa anaitwa Carlos. Sikumuona tena. Acha hiyo sultano hata sikumuona tena. Alitapiga na kadisapia na kadisapia. Utamtoa wapi? Na wafungwa ni kama 5000. Mimi nikaelekezwa nikaenda broko E. Na nikaingizwa kwa cell. Maisha ya kamiti ilianzia hapo. So intimidation imeanzia kwa search. Imeanza kwa search. Na pale unajua intimidation yani search yao si haikuwa ile search ndogo ni vita. Kwanza tulipofika na kumbuka tulipofika pale ni kila mtu chini na utoa nguo zote. Unajua ujazoea hiyo lugha. Hiyo lugha ujazoea huko nje. Tukatoa nguo zote na ni viboko nje. Kwanza sasa ungepatikana marufuku tu yanguke tu. Waangushe sigara, waangushe mbangi, ama waangushe simu, ama wakuku wa simu, pesa. Sasa pesa ndiyo kwa marufuku. Funge kipata. Kuna watu walikufia huko, watu walikuwa nafia huko. Kuna watu walikuwa na vunja miguu siku hizo. Siku hizo kulikuwa kubaya sana. Sasa hiyo mkisachio kuna mtu alipigwa? Ya, kuna kijamaa fulani, ukisikumbuki jina, kuna jamaa fulani alipatikana. Alikuwa amebeba ni sigara. Lakini bila lificha, alikuwa amevicha vizuri. Sasa alipoenda achutame ikaangu. Ikaanguka kwa mficha na huko nyuma. Kwa nitangu wa boots ama safe ya inaitwa safe ya mfungwa. Ikaanguka. Inaitwa safe ya mfungwa hiyo. Safe ya mfungwa ni boots na huko nyuma. Hiyo inaitwa safe ya mfungwa. Hapo ndio mfungwa nakanga mali yake. Hapo ndio mfungwa nakanga mali yake. Huyu jamaa alipigwa zaidi. Ni kupigwa kuvunja mpaka kuvunja. Kutoka hapo unajua mkiachana
uwezi muona tena kwa sababu kuna sales. Unajua ukipatikana kitu pale kuna sales, harufu ya sales. Nikaingizwa pale nikakuta jeshi. Ikanipendelea ikakuta sina kitu. Nikapatiwa punishment. Nikaambiwa wewe utalala hapo karibu na ndugu. Unajua ndugu ni nini? Ndugu ni pahali jela kuna ndugu. Inaitwa ndugu. Ndugu unajua fungwa watu kangi kwenda choo usiku. Yes. Unakaanga ndani kwa ndani. Sasa kuna mahali wanaenda kujisaidia. Inaitwa ndugu hiyo ndoo, hiyo buckets. Inaitwa ndugu monkey. Na kitu naitanga ndugu. Hata ukikua mjaribu unasema hiyo ndugu. Yaani inaitangwa ndugu. Sasa hiyo ndugu ni pale wasi ufunga niliambia utalala hapo mpaka asubuhi. Nikasimama mpaka asubuhi. Na hata wacha nikwambie hata pale unaenda kulala hata uwezi lala kwa sababu ilikuwa floor hakukua by that time hakukua mattress. Jela by that time nikiingia tu ndio kukua mattress ya mtu mzuri alikuwa nganye. Mattress ilikuwa nguo yako ile umeingia nayo siku hiyo. Pillow ilikuwa mkono yako. Mimi kasimama pale kwa ndugu. Na watu ni wengi unajua wamelala. Wanana, ukule, unajua jela mtu analanga kiupanga. Watu ni wengi jela kumeshona nyakati zote kumeshona kizote. Sasa mimi nikalamba kaa hapo asubuhi. Ilipofika asubuhi ni kuamshwa asubuhi sana. Unajua sisi ni ile kuna mwisho saa 11. Kuna wale watu wanatolewa waenda kotini na kuna wengine sasa wanatolewa wakae pale. Kuna wengine wanafunguliwa wahesabiwe. Kuna ile hesabu ya jela nazanga mapema. By 5 wanamfungua jela, ndio za hesabu na hesabu na nini na nini. Kutoka hapo uji na kuja. Sasa ilipofika asubuhi nimechoka. Uko na stress. Sasa hiyo nimelala nikiomba. Si Mungu alichukue tu. Nakwambia hii siku niomba kifo ikuje ikuja. Niliomba usiiomba kifo ikuje. Haikukuja hiyo siku, haikukuja. Nikamwambia Mungu sikuje nichukue tu. Kwa sababu unaona ile mateso. Imagine kuanzia kupigwa kwangu mpaka sasa sijapona. Hata nguo zile niko nazo, zile nishiko nazo ndio niko nazo. Najua rimani upatiwi. Rimani huwezi patiwa ni nguo. Mtu anapatiwa nguo inaitwa kongoro wakati umefungwa. Lakini ukiwa remand huwezi patiwa. Kwa hivyo mpaka zile nguo kwa police station wako na kulao atakuletewa. Hakuna. Hakuna mimi niteswa. Ni ile mateso ile nilipitia. Tangu nipitia mateso makubwa sana. Sasa pale ilipofika asubuhi nikaona uko kinara. Huyu kinara unajua kila sera kuna kinara. Nitango wa nchaje. Kumwambia ifanye hivi. Hey, ongea na jeshi yako. Njoo nikubali hata nipumzike. Kwa sababu nimelala umesimama. Akubali nipumzike tu. Alafu mimi nitajua vile nitawapanga watu wangu kuja kuniona. Nikapiga Kiswahili tu. Kaniambia ni sawa. Kaniambia usinidanganye nikamwambia niko sawa. Sasa asubuhi nikuchukua kitu ya kwanza nikuchukua ilikuwa nikuchukua ile uji. Sasa ile uji. Unaweka kwa uji kako. Mimi mwenyewe siku nimezoea nimekuwa nimeishi unashikwa nimefanya kazi Serena. Kwa hivyo siku nimezoea hivi vitu kama ni pale unakula vitu vizuri. Sasa wacha hivyo hata hiyo ofisero yeye anuka mpaka unasikia kila kitu inanuka ni kama kwa kwacho. Mpaka wafungo unasikia wakinuka. Sababu unajua wengine kwa wanadamu kuna watu wamepigwa risasi. Unajua jera ni ferifani. Utapata watu walipigwa risasi kwa mtu alichukulia. Kuna mtu mwingine ikatakata, kuna mtu alichukulia. Kuna mtu alifanya mambo mingi, kuna mtu alichukulia. Kuna mwingine na yeye akona vidonda. Alipigwa na mob bado kwa hapo. Jera kunanuka kila mahali. Jamaa sasa kwa seli yenu what was the worst scenario? Worst scenario kuna jamaa mmoja isipokuwa yeye ni marehemu. Okay. Huyu jamaa ni marehemu. Hata kama sitamtaja. Tutaitai. Huyu jamaa ni marehemu. Huyu jamaa nimepata amepigwa risasi. By the way walikuwa wili na jamaa mwingine anaitwa kijana. Huyo jamaa itai alikuwa amepigwa risasi. Kwa miguu. Kwa sababu nilimkuta anatembea na correction niliongea naye yakubali jeshi nyingine kubali na range tu. Okay. Anatembea na mkuu juu. Alafu kuna jamaa mwingine kwa hiyo kijana alikuwa anatuma risasi za tumbo. Kwa hivyo hiyo mali vidonda wanaoshana usiku. Na ni watu wanapitia by the way. Na hata kama wamepitia ni ile jeshi nasema kwamba ni ile sema kwa no surrender. Ni ile jeshi unasikia ile mambo wanapanga ni mambo maofu. Sasa asubuhi kulipofika kaenda kwa kunywa kauji. Nikachukua kauji. Mimi sikukunywa uji yangu. Mimi sema siwezi kunywa. Nikasikia roho imekataa. Saa kitu saa 5 hivi. Ikakuja lunch. Lunch unajua ni maji mboga moja. Na ugali mwingine. Kuna kaugali fulani hapo. Kaugali kametoshana hivi. Wacha nikwambia remand. Watu wanateswa sana ya chakula. Watu kama kuna mahali kuna mashida ya chakula ni remand. Jela kubwa kuna ngashida. Wakati mtu amefungwa lakini wakati uko remand lazima uteswe kabisa ndio kubali kesi ufungwe kwa sababu wewe una faida kwa government. Wewe kazi yako ni kukula. Na ujulikane kama utafungwa ama utafungwa. Kwa hivyo nikaenda nikachukua kaugali kangu nilipofika masaa ya lunch na ile mboga. Unajua ni majani nusu tu. Majani nusu inakuwa majani nusu tu ya sukuma na maji. Alafu kuna mtu mwingine amesimama hapo na tumafuta. Ameshika kitu inaitwa mororo. Mororo another term. Yes. Mororo kila mfungwa kiingia jela kuna ile bakuli na kulianga ni tango mororo. Yes. Na kuoka metallic.
Yeah. Uje sasa mfungwa ameshika. Sasa unachukulia mboga hapa, unachukua ka ugali kako hapa, iko kwa mashera. Mashera kama inabeba kama iti. Alafu kuna mtu wako na auto mafuta ameshika hivi na kitu kametoshana hivi. Ka kijiko kadogo. Sasa unasikia? Sasa mmepanga line uje mko wengi, mko wengi. Sasa tulikuwa wengi sana. Sasa hiyo nafikia kama hiyo nini? Hiyo block ilikuwa na watu kama tuseme watu kama 600-700. Yeah. Hii imebeba kwa sababu nyuma nasikia watu walikuwa na 15 na nikaseruka dogo ka 10 by 10 nikadogo. Kwa hivyo hao watu wale lazima apitie pale. Kwa hivyo ukipita pale ukichukua maji yako na majani yako na kaugali kako, ukipita pale ule jamaa atakuwekea mafuta anagonga hivi anakuambia wewe songa kwa sababu mafuta inataka iuzwe. Ukienda kuniambia wewe songa, kuna watu kuna mahuru wanaitanga mahuru jela, kuna watu wanaitanga mahuru wale watu wa mdomo mdomo. Ukienda kusema niweke mafuta unapushiwa una wewe songa. Sababu watu ni wengi, watu wamelani ya watu 700. Naenda mimi ni siku kula lunch nikataa. Ndipo fika jioni tukaletwa mbosho na mbosho na nini na ugali. Mimi nikasikia hapana, roho imekataa. Ilikataa kabisa, nimejaribu kuona sikia kama nitatapika. Ndio sasa hiyo bado nimeumia. Bado mwili wangu umeumia, nasikia kama kifua ni kama au under of pain kwa sababu nimekuwa nimepigwa sana. Sasa hizi japeleka mpaka hosi. Nimejaribu kuongea, kuna guna kila mahali. Ikafika nini? Ikafika saa 6 ni kawaida ni kuhesabiwa, unajua tuhesabiwa saa 6. Njoo jera lazima uhesabiwe saa 6 na wale waje ingia jera mnapanga kwa 5 pasua katikati. Inakuwa inakuwa 3 2 pasua katikati. Unajua. Unajua kama wale watu wameingia jera wanajua vina nasema. Sasa tukahesabiwa saa ngapi? Ilikuwa saa 6 na mpaka saa 10 ndipo afika tukahesabiwa. Lakini kitu kimoja nataka kusema mambo ya remand. Limani bali babaya. Nataka niambie mtu hajaifika demand kama ya kamiti na limali zingine. Mimi nimefika ya kamiti. Ni mahali pabaya sana kwa sababu ile kazi iko pale kubwa sana, inakuwa kuua chawa. From morning unapata watu wazima huko ni mambuyu kuchambua huko nje walikuwa watu wakubwa, lakini utampata najua njera uwezi kana aina ya hakuna uwezi kana adabia. Kwa hivyo utampata amekaa uti wa mnyama pale na jambua chawa zake. Kuua chawa ndio kazi kubwa. The second thing ambao mtu anafanya remand, kazi ya remand, ufikirie mambo ya kesi yako kwa sababu lazima utoke. Sababu ulikuwa unaambiwa wewe umeingia jela, ujue kwamba mahali uliingia ndio unatoka. Ule mtu vile ulistakiwa kotini, ni koti itasema uende nyumbani. Hakuna kasoti kati kusema ati ati komisheni tunanitoa ama nini. Alafu kitu kingine inakuwa jela niona remand ni ya kwamba wale watu wako remand hapo ndio roho kubwa sana zinapangiwa. Sababu those people kororo time. Hakuna kazi nyingine. Alafu wakaona hope, wanajua kwamba after wengine watacheza, wanajua kwamba after 1 month or 2 months watarudi raia. Wanatoka. Kwa hivyo sio kama hizi jana zingine. Kwa hivyo nikakaa pale. Nikajikaza kabisa. Jioni nikafika mahala kwa sikukula. Anaugali sikukula. Ilipofika the following day, niko nauliza watapiga ngenge saa ngapi ya kuhesabiwa kwa sababu ile jana nilikuwa nayo. Niko naona hata hiyo uji sio istosha. Saa 11 nilipofika to the following day, ile njaa nilikuwa nayo, niliona hapana, nitakufa. Nikakuwa kwanza nilikuwa kwanza baada ya hesabu, nilikuwa kwanza kuchukua uji. Nikaipika kabisa. Nimefuka lunch, hiyo majani na hiyo maji, na hiyo ugali mimi nikapita nayo. Saa 10 kawaida maharagwe na nini, najua jera watu wanakumbai saa 10 watu wamekula saa 10. Yeah, saa 10 saa 10 watu wamekula, waingie ndani wafungiwe. Hiyo story hizi hiyo ziku. Ndonanga huku tunasema kaomba hii Kenya huku ndio kinaitangwa hii Kenya inaitangwa Kenya. Yes. Huku ni Kenya. Na wacha niambie watu ya kwamba hapa ndio Canaan. Kama watu wanangojea waende Canaan nyingine, wajua hapa ndio Canaan. Wajua kwamba hii ndio Canaan. Hakuna Canaan nyingine. Hii ndio Canaan by the. Na kama kuna Canaan nyingine sana ile ya mbinguni. Lakini Canaan ni ile tuko hapo. Mtu ametoka jela anajua hapa ni Canaan. Nikapita hiyo maisha, nikaanza kula, watu wangu wakakuja kuniangalia. Ule jamaa alikuwa nimekwambia huyo ninisaidia, ule kwa amepigwa marisasi. Kampatika kitu kamdunga ka kitu. Kapanchi ni mundunga kapanchi. So watu wenye wanakamkuona after how long? Walikuja kuniona after ilikuwa the second day. Okay. The second day walikuja wakaniona. Okay. Wakuja wakaletea ka kitu pale. Unajua kaletea ka kitu pale. Unajua ule askari yuko pale ile anapitisha. Kuna Kiswahili anapitishwa, anakata yake na unapata yako. Kwa hivyo kuna story mingi ni ya kule yake na huko kule yako. Pale jera kwa Kiswahili hizi wewe kule yako na mimi ni kule yake. Ndio story kwa vizuri. Yeah. Kwa hivyo nikaletewa ka kitu ule mtu nikamgaja saa 5. Akanikubalisha nika sasa nikaanza kulala. Kulala sikiza. Jera ni mahali unalala na upandi. Na wakati umelala lazima unalale na nguo zako. You have to be very careful because these people they are evil. Kwa sababu unasikia
umelala hivyo usikie mwanamume wenga amekunyemelea kwa sababu these people they are evil. Kwa hivyo ni wale na suruali zako na ufunge kabisa na ujifunge kabisa. Na alafu kama for example ni kulala lazima in charge. Kuna nyumba lazima ikuwe na in charge. Yes. Ya kwamba inafika wakati nakwambia kwamba wakati wa kupinduka. After 2 hours unasikia kwamba ni wakati wa kupinduka. Kama ulikuwa unalala pande hii, unalala pande nyingine. Ah, inafika saa 6 kukurukurukuru kila mtu apinduke. Unasukianga mpaka miguu inako kwa mdomo. Unasikia mtu mpaka kidole iko kwa mdomo. Kwa hivyo nikakaa hiyo maisha, nikakaa maisha. Na it was tough. Yeah. It was tough, remand ilikuwa tough. Ulikaa remand for how long? Remand nilikaa 6 months. Bila kurudi kotini ya kotini ka 14 okay bila kesi yako malizinga okay. Kwa sababu ni kesi yangu ni kama ilihakishwa sana kitu ya kwanza siko na kama niko na kesi sababu nilipo hata acha hivyo nipo kwa nikiambia watu ile kitu imenishika niko na mbio ni wana usikie mtu kesi zile kubwa kubwa watu wamefanya marobari ya 6 million watu wamefanya marobari kubwa kubwa wako na pesa watu wamehijack magari watu wameua watu mko na wao lakini wewe unamwambia kwamba mimi nimekerwa nimeiba na si kuiba. Na nikuwekelewa, okay, hakuna kitu imeibiwa na nimewekelewa niko hapa. Kwa hivyo nika kitu kama 6 months. Lakini kabla 6 months, nitakurudisha pale nikuambia kwamba nienda kotini mission kama 2-3, kesi yangu ikaanza. Watu wangu walipojua, walipo hoji watu, wakasikia hii kesi vile, uzito wa hiyo kesi, wakanitafutia wakili. And one of the best lawyer in Kenya. Oh. Sitamtaja hapa, one of the best lawyer in Kenya. Akanienda, akani represent. I remember my father was very influential, my father-in-law, very influential man. Na alikuja akapumzika na Mungu apumzishe roho yake mahali pema peponi. Alikuwa anajua kwamba sitafungwa. Sababu kitu cha kwanza alijua sikuja aibia. Mimi nilijulikana kama mtu mzuri by the way. Hata watu wakipata historia pengine utashtua sana. Mimi nilijulikana kama mtu mzuri, sijaibia mtu, sijaikuwa kwa jeasi, sijaikuwa kitu kama hizo, sijaikuwa kwa vitu kama hizo. Kwa hivyo alienda na kaongea akajua vile ta akasema kwamba atakoroga hiyo kesi makaishi mapema. Kwa hivyo nikatafutiwa mpaka wakati nikatafutiwa. Sasa nikakuwa na hope. Tukafanya kesi kaza vizuri. Na hiyo nani washahidi? Washahidi walitafutwa. Kulikuwa na washahidi wawili actually. Mwenye hii boma. Mmoja alikuwa cook. Hata mwenyewe kwa mhambu kulikuwa na washahidi wangapi? Kuna cook na cook na gardener. Okay. Hakuna mtu mwingine na mwenyewe. Okay. Na askari tu. Okay. Hakuna mwingine. Yule askari walicheza Kiswahili hapo. Sasa mimi kesi ilipokuja. Kesi tukafanya nilifanya kama three hearing. Alafu ikafika judgment. Ilipofika judgment, kitu kwanza kabla judgment ikawekwa ruling. Haya, ule ushahidi ambao ilikuwa pale, ukiangalia kwa gazeti. Nataka kila mtu ajue, mimi si kuiba. Na hata ukiangalia kwa gazeti, hakuna kesi kama hiyo. Isha sikuwa Kenya. Ya kwamba, nimestakiwa na jaribu ya attempted rob what? Haijaandikwa. Walijaribu ku manufacture the charge sheet. Kwa sababu nimestakiwa hata watu wanauliza nimechajiwa na nini. Kwa sababu nimechajiwa. No, for example, unajua nikikushika, nikitaka kuibia, lazima niseme niakuwe na kuibia. Kulingana na sheria, nikuwe na kuibia shati, jacket, ama lini. Sasa nimeandikwa umejaribu kuiba. Hivo tu. Iko hivo tu. Sasa, tuko pale kotini. Kotini kufanya kesi, mimi nilikuwa nafikiria kwamba kesi itatema kwa ruling. Wakili akasema hapa hakuna kesi kwa sababu hata wale contradiction hakuna wanasema tu walikuona tu walikana. Wanauza ndio kuibiwa nini? Haijulikani. Huyu ulimuona yeye nimo. Hivyo tu hakuna story nyingine. Haya, wakaleta contradiction nini hata kushikwa kwangu na nini. Kwa hivyo kesi ikaenda kuisha, mimi nilikuwa najua kwamba natema na ruling. Nikaitwa kwa ruling. Nipo ina ruling nisituka sana. Nikaambiwa kwamba vile ushahidi umetolewa mbele ya koti hii kuna kistaka la kujibu. Naenda leta defense yako. Nikapata na the for defense. Defense ni ile siku naenda kujitetea. Kaenda nikajitetea. Nipo nikajitetea nikaambiwa judgment siku fulani. Wakili akaambia watu wangu wote ya kwamba mimi naenda nyumbani. Aliwaambia kwamba mimi naenda nyumbani. Nikakuwa ni hivyo. Mimi nakajua kwamba mimi naenda nyumbani. Waacha hata hivyo. Nikaanza kupatiana vitu zangu jera. Sasa nikaanza kama ni miswaki, dawa ya meno, masabuni ziko zimebakisha nini. Kizi yangu kila mtu anaona ni upuzi. Hata ninapomwambia watu ile kitu nimeshikiwa. Ni upuzi mimi. Acha wewe. Nikwambia wewe ya gima. Hiyo ndio ruga. Hata watu wanakula, watu wako na makesi kubwa. Wameshikwa kwa spot, wameshikwa na bunduki, maiti iko pale. Ah, sasa ungeongea unaongea nini? Mwingine ameshikwa na exhibit, ameshikwa ndani ya gari. Sasa na pengine mtu ako kwa boot. Sasa kizi yako. Hata ungeenda kuongea hata siko naongea mbele ya watu. By the way, sasa niko naambia mambo ya kizi. Ah, wewe ya gima. Umekuja kula maharagwe afu enda home. Tutakutuma. Wa!
wote kula maharagwe itabadilika. Sasa nipo kwa judgment. Nakumbuka nilienda judgment mwezi wa 3 tarehe 5. Nakumbuka? Yes. Mwezi wa 2004. Yes. Nilienda judgment yangu. Mimi sasa nimejipanga kwenda home. Yes. Tawaifu ni mama nimemwambia kuja na mtoto. Familia yangu ikuje. Wakile mwambia hii kesi tumemaliza, hata prosecutor hii kesi imeisha. Sasa mimi si kuchukua judgment yangu. Pia prosecutor anakuambia kesi ishaisha. Ya, alikuwa amemwambia watu wangu, hapa hakuna kesi. Hakuna kesi, hakukua kesi. Wali ilikuwa kesi. Nitakuja kugundua, nitakuja kuambia kwa nini kwa jela. Kwa sababu mambo ya Mungu isijua. Yeah. Sababu hakuna kitu. Nilipofika judgment day, mimi nimejipanga tarehe 3 mwezi wa 5. 2004. Tarehe 5 mwezi wa 3 2004. Yes. Hapo ndio niona giza mchana. Majisi amekuja akaingia. Bio. Kwa hiyo Miss Kanga, Sikanga alikufaga. Yes. Sasa hii marehemu. Alikuja bio, alikuja kwa haraka. Kafungua judgment. Si mimi nafikia ni kuenda home. Na nimtiaji akaniangalia akanipigia smile. Mimi nikajua kwamba kila kitu iko sawa. Bibi yangu akaona vile majisi amenipigia smile, akalifanya hivi bibi yangu. Nikajua kila kitu iko sawa. Iko sawa. Akaanza judgment kusoma. We mtu yangu. Wacha judgment niingize. Akasema kulingana na ushahidi uliokombeleka koti hii. Koti imepata na hatia na umehukumiwa kunyongwa. Gai. Umehukumiwa kunyongwa. Bibi yangu alipiga nduru kwa nini? Kwa kokoti. Kakoti, mtoto yangu alikuwa mdogo atajui what is happening, mama yangu kila mtu. Hiyo ndio ndao siku niliomanga nikumbe nikaona kifo kwa hii kwa mbali. Kifo nakuwa mbali. Niita Mungu si nikomwa basi niwe hapa sasa. Na mimi nataka kuja. Mimi nilikuwa naambia Mungu sitaki kwenda kamiti jela tena. Nataka tuende na wewe. Hakukuja. Hapo hapo ilikuwa machini haraka haraka. Bio, hata kula kusimama, hata watu wangu hawawezi kuona. Ungekufa siku hiyo sasa. Gari ilikuwa inaenda mbio ikiwelekea kamiti na ile zile ma silent. Yeah. Bio, kuna mtu siku hizo watu walikuwa tunasema kwa moto wa horoke boy. Ilikuwa inaitwa Keboy kama nyundo. Yeah. Kuna mtu amepigwa nyundo. Ni mbio mpaka kamiti. Yeah. Nilipofika kamiti nikaambia unajua unge hata ungegea ile block huko. Ungezua kuingia block huko ilikuwa ni kama block hii. Siku ingia. Ni mara moja. Unajua walikuwa na wana communicate wale makarao wa kotini walikuwa wanamwambia kwamba already kuna mtu amenyongwa. Kwa hivyo ulikuwa unangojea hapo duty office. Yeah. Ukimaliziwa ukiingia tu kwa wapi? Bio unachukua mbio mbio kama umefungwa machini mpaka G block. Yeah. G block. Nikaweka G block. Hata sikurudia block nilikuwa. Vitu vingine niacha huko lakini kaletoa. Same. Zile ambazo sikupatiana for example kama kuna tu vitu hapo tuko nimepatiana kama ndawa ya siku moja ama ile hiyo unasemaga kwamba hii natumia for one day. Nikaingia G block. Maisha ya G block imeanza. So kotini unafungua na which crowds? Kotini jaji alisema hivi na ndio pengine wameandika kwa gazeti na hata judgment yangu yako yote zote ziko hapo. Alisema ya kwamba I was arrested soon after the robbery, the attempted robbery, and within the vicinity. It is there. Within the vicinity? I was arrested soon after the robbery, and within the vicinity. Hakuna kitu ingia alisema. Na defense yangu is not credible. Kwaza defense yangu, hakuna kitu alisema, in my opinion, your defense is not credible. Hivo tu, nami nikaenda. Maisha ya condemn, imeanza. Na kumbuka ni yuko number 42. 42. Na nimeingia jioni. Masaa jioni hivi kwa sababu tulichelewa. Tukatoa jioni nini? By the time tunafika kwa jioni hivi. Ndio nimeingizwa huko. Sababu gari ilifika ikachukua watu wengine high court. Okay. Sasa kufika pale nimekuwa namba 42. Nikuta jeshi. Na hiyo sasa jibu huko ndio imejaza hadi kuliko romand. Pale watu wako hivi. Wako hivi mahuru. Wewe unasikia watu mahuru. Watu wamekaa jero by that time watu ulikuwa sikia mtu amekaa aliingia kwa ITS. Sasa watu wanaongea nini? Ulipata mtu wa Yes, kuna jamani nilipata moja mkamba. Mkamba fulani alikuwa wa ITS wa kitu 87-86. Mkata na kizi yake hapo. Ako pale. Sasa nilipofika pale harassment kama haiko kama kule nini kama kule nini kwanza kitu ya kwanza leta kile kitu umetoka nayo nikamwambia sina nikamwambia kwamba utaenda kwa ndugu tena tukoona ni simama tena kwa ndugu mpaka asubuhi ijeshi asubuhi ilipofika tukaongea na ijeshi vizuri. Ikanikubalia nikaanza kulala kwa nini kwa
kwa ni kwa kule kuna tomatoes kidogo lakini sio matres. Tule tudogo kabisa yani. Haikuwa imani ilikuwa mbaya zaidi lakini jibu la kupandia kulana ni afadhali. Lakini watu wamefinyana hivi. Watu wako hivi. Kapata kama nini pale pa kulala. Nafikia ma, nyumba tulikuwa tunakaa 16. Ilikuwa 16 10 by 10. Unalala yani ni kama kuchimba. Uko yani umelala lakini kula afadhali mtu amelala kichimba. Wewe uko zaidi. Sababu umekanyango yani umefinywa mpaka asubuhi. Ndipo fika the following morning. Mimi nilikuwa nimefikiria sitaweka wapi nikufe. Niko nimeamua sasa is this too much? Yeah. Nikaanza kuuliza kwa ni Mungu wako wapi? Sasa nimenyongwa sijafanya. Huyu ni my parent amekufa. Wakili nilikuwa naye na lakini nimenyongwa. Sasa mimi sikuwa nimefikiria sitaweka wapi. Lakini askari ka Twitter. Akatambia wale watu wamenyongwa leta appeal zao. Zenu. Kaenda kwa mfungwa moja akaniandikia appeal. Nika appeal against death sentence. Tunasema yu ya pili against conviction and death sentence. Okay. Nika appeal katika high court. Mm-hmm. Maisha ajibu wako sasa miaza vizuri. Unajua uki appeal sasa unangojaga tu ni ukule ugali. Mm-hmm. Paka ile siku utaitwa kotini fanye kesi. Mm-hmm. Kitu kimoja na ni vizuri kusema hivyo. Ya kwamba ukistakiwa kotini ndio niko tita kutoa. Hakuna shoti kali nyingine. Yeah. Kwa hivyo lazima ungoje ile judgment ya low court lazima yeah. Ikue. Lazima aende kwa high court waangalie. Nikakaa pale. Maisha mako mazito. Mimi mwenyewe sasa nikaanza kuwa sasa nimekuwa ninavuta sigara vibaya sana. So ushaanza sasa ushaanza. Hivi sigara ya nimeanza nazo kwa sababu ya stress. Kwa sababu sasa nimeona what next for life. Niko nimeoa. Mimi nimekuwa nimekaa na bibi yangu miaka ngapi? 2. 2. Siko nimekaa na bibi. Mtoto wangu ni mdogo. Nimenyongwa. Sijafanya anything. Nimeanza maisha ya jela. Watu wengine sasa ile kitu tunafanya ikusikie vibaya. Nyakamu kasikia watu wametenda. Hey, watu walitenda, watu wametenda. Mtu akwambia kwamba kule nje niko na madili 7. Unasikia mtu akona madili 7, kule nje chini juu fulani. Unasikia mtu akona madili kama 7 zake na ni kuiba riba. Yaani kuna story kama hizo. Unapata watu wana, yani zile stories zinapigwa pale. Yaani mtu aliiba akaeka matatu. Matatu kwa barabara kama hizi. So ana kulia. Kwanza wanaishi vizuri. Baada wanaishi vizuri. Unajua ni kuletewa tu. Wewe mpaka kula mpaka unajua jera acha nikwambie. Kitu wa kwanza ile shida ikakuwa ajira ni chakula. Chakula. Kama huna mtu wa kupeleka kitu pale utapata shida kwa sababu lazima upate kaja. Lazima unajua jana ni biashara. Watu wengi kuna biashara kubwa sana. Pale kama una kitu unaumia. Baada ya utaumia kama una do. Sasa unasikia wale watu wako na do mpaka nyama fresh wanakula pale jela. Inatoka wapi? Nyama ngombe inapochinjwa unajua nyama inakuliwa kwa 3 days na wiki. Kitu hapo kwa macho. Yeah, sorry. Inside it. Oh, inside. Umetoka? Yeah, kumetoka. Nyama inakuliwa 3 days. Monday, Wednesday na Friday. Na hiyo nyama zinachinjwa ngombe mingi sana. I think 3 or 2. Sijui ngapi zinachinjwa kama itakina I think 3. Yeah, kwa hiyo siku moja. Hiyo nyama hawa watu wako na pesa. Watuongea na wale wa ofisa ambao wanasimamia hiyo nyama. Ataletewa ikiwa michi. Ikiwa michi jela. Akiletoa pale jela maji na jela ni hata kama mtu wako na pesa. Jela sio pale pazuri pa kuishi kwa sababu hata kiletoa ndio kiombichi lazima ipike. Yeah. Na unajua jela ile kitu wanafanya wanatumia miroro. Kuna miroro. Miroro kuna ile nimesema kwamba nimetangulia kusema kwamba kuna ile bowl ina jela kuna sahani unapatiwa. Yeah. Inakuwa very special inaitwa mororo. Hii mororo ndio wanapika wanatafuta kama vitu kama za plastic. Za plastic wanatafuta tumawe kidogo tu. Waeke hiyo mororo juu ya hizo tumawe tatu. Alafu pengine waeke kitu cha plastic kama tungunia. Gunia jela iko na pesa mingi sana. Gunia inauzwa. Gunia hii ya nailo ni hiyo ni pesa. Uko na gunia unakuwa tajiri jela. Hata ukipata tu sahi upate toko ndo kupelekea gunia jela unakuwa tajiri. Kwa sababu hiyo ni hot cake. Bucket. Bucket hii ndo ya kawaida hii bucket. 20 liters. Hiyo ni pesa jela hiyo. Kwanza ukienda nayo jili block unakuwa tajiri. Ukipata tu hizo tu waambiwe tu kubalishwe tu kupelekaga jiblo kwa sababu hizo ndio natumia kufika. Sababu inakatakata to piece jera ni survive for the fittest. Hata kama uko na pesa lazima uje ku survive. Inakatakata to piece, inakatakata to piece, alafu wanaichoma, inachoma hiyo chakula ndio chamusha. Ndio mrono ni kitu ya chuma. Sasa mnachomea tu kwenye mnaishi. Mnachomea kwa mahali mnaishi. Pale inanuka kila mahali. Hiyo ijarishi. Unasema kunuka. Na ule mtu anafanya hivyo ni tajiri. Wacha hivyo kuhakisha moto jera lazima kuwe na pesa. Kwa sababu it is costly. Kitu wa kwanza jua hiyo ngunia kununua ni pesa. For example kama sasa hii ngunia pengine sio 5 shilingi 500 ile ngunia mnalanga ile ya 20 bobu. Yeah, 20 bobu. Hiyo do by that time ikukata kama sio 8
hiyo ndio unaonanga. Sababu hiyo ndio unatumikaga kupika. Hiyo ndio unaonda kupika. Sababu hiyo ndio moto. Nyinyi mkitafuta firewood huku, wanatafuta plastic. Wanatafuta plastic hizo na ngunia. Kwa hivyo uko na hizo vitu. Na ndio nasema kwamba hapa ni Canada. Sababu hizo ndio wanapelekewa huko. Hapa sio kupeleka, wananua huko huko. Sasa for example zile ngunia za unga zimekuja. Zile mafuta hizi mabaketi za ndoo zile ndoo za mafuta zile zimeisha zinauzwa. Kwa hivyo G block maisha ndio hiyo, maisha yamekuwa mangumu pale sababu kitu ya kwanza trauma. Sababu kuna kifungo na sio kifungo kidogo, kifo sio rahisi. Usicheze na kumikimiwa kifo na jaji amesomea law, don't joke around with that. Amewekwa pale ameapishwa. Ucheze na hiyo kitu. Watu wanasemanga ati kuna hiyo kifo iko. Mimi nimepitia huko. Na amesema kwamba wende ukakufe na tumetumia sheria. Sio mchezo. Sheria ndio imesema. Sheria ndio imesema. Na kwanza anafunyaga karamu. Na naenda. Mimi maisha ikaanza hapo. Nikakaa pale, nikapa watu wanakuja kunitembelea kidogo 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 tu. Sasa hiyo mke wangu anakuja. Niambia tutaapil wakili kwanza tulipo. Unajua acha niseme hivi na ni vizuri. Mimi naheshimu wakili sana. Lakini wakili unaponyongwa anasimama anasema thank you aona anakuja kuambia tutaapil, lakini ameenda kwa bibi yake ana jela. Sasa amekula pesa yeye anaenda kwake. By the way, na unaenda je na jela moja jeni hapo watu wako wasipoenda pale watoe pesa nyingine aweze apil. Sasa mimi nipo nipenda pale nikaapil, nikakaa pale. Baada ya kukaa pale maisha tu sasa, maisha pale mangumu. Jua that time tuko tunapatiwa 45 minutes wende kwa utajua na uoge. 45 minutes wende wote jua na uoge. Hakuna story nyingine, vujavuja chawa zako haraka haraka alafu kuja kae ndani. Kwa hivyo 23 hours 15 minutes uko ndani daily, si siku ni 24 hours. 23 hours 45 minutes uko ndani. Na muone umevile umefichana 23 ni 23 hours 15 minutes uko ndani pale 15 minutes. Na wacha nikwambie, kuna jamaa fulani najua alichabwa vitambaya sana kwa mumeru kwa sababu ya kuiba jiwa. Jua inaibagwa. Jua hii jua unaona hapa tunakosa kuota. Ah, hii ya Mungu inaibagwa jela. Inaibwa. Unajua unajiuliza imeibwa aje? Unajua mnafunguliwa pale na mnafunguliwa na kwa sababu kama jibu la kuna ghorofa mbili. Kwa hivyo iko na line hii na line hii. Kwa hivyo ni line nne. Line hii na hii. Na hii ya juu ya kolago, iko na kwa moja. Iko na line hii na hii, na juu kuna line hii na hii. Kwa hivyo mtafungura line moja 45 minutes. Sasa kuna wale wajanja wataenda kwa choo, wasiniki warudi tena. Hiyo ndio kuibajiwa. Kwa hivyo shift yao imeisha, yake imeisha, lakini anaenda anapata na yani anajificha aingie kwa shift nyingine. We. Afadhali utusi askari, lakini usibejua. Na ndipo sasa nimekuja nikuambia, nimetangulia kukuambia ya kwamba condemn sio mchezo. Watu wanaona condemn wanacheza. Ukiona ukisikia kwamba umekuwa condemn ama umekuwa kifo, sio mchezo hata kidogo. Ujamaa alichapwa akaumizwa mpaka kuja mguu kwa sababu ya kuiba jua. Hiyo tu kusiniki tu hii jua, uache vile tunasema tu usitaki jua. Hii ni Godot. Sasa askari anakuambia unaiba jua. Unaiba jua. Unaiba jua jela wewe, ujue ni maiti. Hii ni Godot. Jela ile kitu nanga hiyo kitu ndio kitu. Hii sigara jera. Sigara. Sigara tu kuwa nayo kama roaster, wewe ni tajiri. Sasa for example upatiwe contract kupeleka sigara jera, roaster. Wewe ni tajiri tu. Sababu sigara moja unajua ni pesa mingi. By that time sigara moja, one cigarette, sigara moja ilikuwa 100 bob. By that time na huko nje ilikuwa inatoka kama shilingi 2 ama shilingi 3 roaster by that time. Sasa sijui ni ngapi. Lakini ungekuwa na sigara tu, tuseme kuna sigara, tuseme kuna paketi moja ama paketi mbili, kwa ni tajiri jela. Na ni roaster, sio ile sigara kawaida, ni unajua ni roaster ambayo ina nasema kaka sigara ambayo ina suruali, ni ile sigara ambayo ina suruali. Nasema kaka ina sigara ina suruali. Kwa hivyo na roaster, mtu akiwa si roaster, ukiwa na sigara angekula angekunywa everything, eh? Kwa hivyo roaster ndio ilikuwa nini. So pale nimekaa 45 minutes kutoka. Alafu pale nikuta kitu kingine inaitwa homosexuality. Hiyo vitu vingine wacha nikwambie. Unajua watu wanacheza huko. Jira ndio. Hiyo ni jehanam. Jira ni jehanam, homosexuality. Ya kwamba
nilipo ingia jibu huko ndio kukuta maneno. Mlumande ilikuwa tu una ulikuwa unasikiaga hizo stories ziko lakini huko unaziona. Unakuwa unaziona lakini pale pale ndani sasa mnapoingia kwa cell. Lazima katiba isomwe. Mkiingia kwa cell, hiyo siku imewekwa hiyo cell. Lazima katiba isomwe. Kinana lazima asome katiba. Kinana kinana wa nini? Sio ajibu lok kila seru kuna kinala lazima lazima asimame lazima kachini sasa kaa vizuri sana ni mkubwa asome katiba na katiba ya kwanza sheria ya kwanza usiangalie mororo ya wenyewe unajua unaambiwa aje usiangalie wewe mororo ushughulikie na maisha yako ushughulikie mimi nafanya nini na mara kula nini hizo likuwa hivyo na story za hapa kulikuwa na kugonga ilikuwa kama sheria 10 hivi sheria history ya hii nyumba usipeka nyumba for example kama uko hii story nayo kama uko number 42 history ya 42 sienda for number 40 ama 41 ikae wapi hapo hapo haya sheria nyingine sheria kule okay usishughulikie mlo na kugonga usishughulikie mlo wenyu usishughulike maisha yangu haya hiyo sheria nyingine ni ya kawaida usimbia mtu hivi hivi sheria nyingine lakini hiyo sheria usiangalia mororo ya wenyewe ni kumaanisha kwamba usishughulike na mimi ile na kitu nakula kwa hivyo ungepata kuna mtu uko pale unajua watu walikuwa wamekaa sana nikukuta watu wamekaa kwa mtu amekaa kama 20 years mtu amekaa kama nikukuta by 20 years huko 18 years hao watu wanapata vijana wadogo wala wanaingia jela ukijua kuwa kijana na wewe ni mtu gratona ameni mtu ambao ni greedy yes they will take advantage on you sababu kitu ya kwanza jela ndio kuna ushoga wa hali ya juu sana ule ushoga unasikiaga shule sikizi kiko lakini jela ndio ushoga iko juu sana hao vijana kwa sababu pengine mtu anapenda drugs ameleta sigara unajua hata afford napenda kula vizuri hata afford unajua ni mahuru wamekaa wengine waliiba wengine walipiga nitaka mfuko jela walipiga mfuko kali wakona mapesa na nini na nini wanataka divide you that young man wanampatia hizo vitu in return watakuwa na lana yeye kwa hivyo pale kulikuwa na brother by the way hata nimeandika hapo brother kwa kitabu prison kuna brother kunazo mtu anauza haga ai brother yuko basi acha hiyo ai mimi sikudanganyi mwanaume anauza haga ai ziko kitu ya kwanza jela kuna zile nyumba special zina condition yango kufanya kazi to brother hizo manyumba na hizo nyumba ziko na wana timing watu wakienda jua ndio hiyo kazi inafanywa kwa pamoja wana timing watu wakati wameenda jua hapo ni nini wana nini mwanaume alafu wana maskari wakati watu wengine wameenda break wanaenda kuota jua hiyo ndio kazi inafanywa kuna nyumba watu wengine wameenda kuota jua kuna wengine kuna wengine sasa wamechukua hiyo nyumba wameifanyia kazi kuna kuna jela wanaitangwa mende na mtoto inaitangwa mende hiyo ndio lugha ya jela kuna mende na mtoto sikia mende na mtoto kunao wanaenda kufanya hiyo kazi na wamekuonyesha hiyo nyumba inalipwa nalipo lakini hiyo nyumba lazima yule mkubwa hiyo nyumba lazima kuwe kwa hiyo game kwa hiyo mix ndio apatie kasi kwa sababu kuna mtu fulani atapatiwa hiyo sireisha alafu kuna vijana jera kuna maraya tu kama uko raia maraya wale unasikia maraya wakujiuza akona mwanaume huyu akona huyu akona huyu akona huyu lakini hao watu wagi most of the time wanakutia jera ishaona isipokuwa ilikuwa another block yes ya kwamba kuna kijana alikuwa anafanya hiyo kazi lakini alikufia jera sababu unakuja na unajua vita unakuja napiganisha wanaume wanaume wanaweza kupigana alafu mshoyo unadungwa kuna kijana alidungwa na kisu kwanza alikatwa mkono mzima alikatwa mkono na huyo jamaa alikuwa wazimu ule amkata alipeleka mpaka GT office amebeba mkono hivi nasema nilimkata nimemuua sasa anaguwa mtu anajua jela sio kitu sio kuna kesi kubwa kuliko hiyo kwanza mtu anataka auwe mtu acha nikwambie jela utakufa haraka kwa sababu kuna mtu anataka kuua ndio apate nafasi ya kwenda kotini utafanya nini? Rudisho kotini. Na kesi yako sasa apatenge nafasi. Unajua nimekumua kifo. Na sitokangi pale. Sababu mtu akitaka kufanya jambo aendage kotini afanye nini? Atakuwa. Unajua kikuwa ataenda sitakiwa na mada. Si amepata nafasi ya kwenda kotini. Kwenda town Nairobi anatembea na gari.
anaambia watu wako kuja muangalie pale. Kwa hivyo utapata town kila wakati na kunywa maziwa na kula mkate na jogo kwenda pale unaenda pengine utapata hizo vitu. Mm. Kwa hivyo kuna watu wanafanya hivyo. Na kuwawa ama kufanya kesi kama hiyo sio. Hiyo that's not in prison. Sababu watu wanaweza fanya hata kuna mtu anafanya deliver kama huyu jamaa alifanya hiyo kesi. Pengine sasa hivi akaojera ama kwa yeye sitamtaja. Mm. Lakini alikuwa anataka nafasi hata nafasi hata kama alimua kwa sababu ya hiyo mambo yao hata alipata nafasi ya kuendaga koti. Kwa hivyo jela kuna mambo. Kwa hivyo kamiti tukasukumana hiyo ni 2004. Mm. Nikasikia jina yangu imeitwa. Ilikuwa kitu 18 mwezi wa 4 2004. Jina yangu ikaitwa. Fulani fulani toka na mali yako. Hiyo ilikuwa order. Mm. Ni kuhamishwa kutoka ile jela ya kamiti kwenda sasa Naivasha. Kuhamishwa. Mungenyongwa, wale watu wamenyongwa. Mm. Baada ya kunyongwa mlikuwa mnakaa kidogo mnahamishwa. Ndio hii kamiti imejaa hivi lakini Naivasha ni jela kubwa. Mm. Nikutoa mali haraka haraka na hapo ndio utaona hata kama ni mwanaume hata kama wewe ni mwanaume kiasi gani unasalendeng ukifika hapo una salenda. Sababu sasa jela unajua wakati umenyongwa sasa umekuwa mali ya serikali. Mm. Mali hakuna mtu akuhamisha. Lakini hapo nyongwa unajua unakuwa mali ya serikali unapofungwa. Nikaitwa jina. Katola mali yangu. Mali yangu ndani. Moja kwa moja mpaka Naivasha. Sasa kamiti ni holiday camp. Ile ndio jera. Hapa kamiti ni holiday camp baba. Ile ndio jera. Ile ndio mwisho. Ah hiyo ndio jera bana. Kwani kamiti kuna nini? Ah hiyo. Hii ni holiday. Wenda jera na Naivasha ni toka Kinongi. Wewe toka Kinongi. Hiyo ndio jera. Mimi sijaona okay nimetembea jera lakini okay sijatembea jera nimetembea kamiti na Naivasha. Sijaenda zingine nimeenda kuhubiri. Okay. Kwa hivyo nimeenda kuhubiri nimepata nafasi ya kwenda kuhubiri zingine. Naivasha tulipofika pale kitu cha kwanza hiyo jela kama vile nimekuambia ukiingia kamiti lazima utoe nguo zote ufiwa sachi hapo hata pao unapigwa sachi. Mm. Unapoingia kwa jela jela imetulia jela imejengwa chini ya mlima jela ni kubwa kuna sikianga tu mandege tu chini ya mlima alafu milindwa kutoka judo ofisi kwenda yani kutoka barabara kuingia jela ni faa na ni jela maskini mafungo pale ni maskini sana. Hakuna anything. Sasa nilipoingia pale, tukaingizwa pale. Na pale unajua hiyo jail by that time kuingizwa ilikuwa ni rungu tu. Kutolewa kwa duty office kwenda mpaka niwekwa ilikuwa bloko, lilikuwa bloko, nilikuwa bloko A. Nilikuwa bloko A. Kana kaiko bloko A. Naivasha. Namba 8. Mali nilipoingia hiyo jail. Unajua tulikuwa tunaingizwa jioni. Nikuta watu walikaa wamekaa baridi unajua kama mimi unaona watu wako kwa sawa lakini watu wamekaa baridi kumbe ni njaa na shida pale kuna mtu anaongeaga nilipoingia tu pale hakuna hata kukaribishwa inakuwa they are very friendly sio kama kamiti na Romand pale ni friendly. Oh umetoka Kenya namna gani wale watu wanaitaka sasa kuru ni ndangu wa Kenya. Mm. Kenya huko unajua wanasema Kenya umetoka Kenya yeah, sasa. Na sasa hata wewe ulitoka Kenya zamani lakini unaona kama umetoka sasa kwa sababu unasikia mtu amekaa hapa niko na kalenda 25 calendars wakingojea pilo zao na unajua wafungwa wote wametoka Rift Valley. Mm. Umetoka wapi jela ile kubwa wanaenda wanaletwa wote wanakamiti. Yeah. Wafungwa wengi utawapata I mean wanawekwa na Naivasha. Tukaenda pale nikaingizwa na manane kakuta jeshi pale imetulia kamicha Kenya kuna namna gani nani president hata wakuwa na jo president moja litoka kwa sababu niingia wakati wa Kibaki wao yajanga hata wajui. Mm. Pale hakuna radio. Mm. Hakuna radio. Mm. Hakuna gazeti. Mm. Hakuna anything pale hakuna kitu jile nyewe alafu iko badidi imejengwa chini ya mlima. Nikaingia namba 8 nilipoingia namba 8 kakuta jeshi pale sahi na kulikuwa kajioni. Mm. Na niko nikiingia hiyo jela nikuwa I was 6 vipande lichi 6 vipande lichi kumaanisha kwamba nilikuwa na sabuni 6 utaji wangu ulikuwa vipande unajua jela utajiri ni sabuni ile jela utajiri wake ni sabuni 6 vipande lichi yeah 6 vipande lichi niko na kitu kingine mbele na nyuma kwa sababu watu wangu walikuwa wamekuja usema watakuja hivi karibuni lakini wako wamekuja nikatole katolewa kitu ya kwanza nilikuwa nafuta sigara. Niuliza huko utapata sigara wapi? Wakaniambia huko hakuna sigara, kuna kitu inaitwa kiraiku. Mm-hmm. Naivasha ni kiraiku. Hata hakuna sigara. Kiraiku. Mm-hmm. Nikaambiwa au vijana waliniambia, wewe ukienda kufuta hizo ukizenda ukipata na hii kiraiku, mm-hmm. ukipata tu mahali utaipata. Mm-hmm. Mahali utavuta tu askari waisikie, si wote tutakufa. Ai!
watu wameingia badidi. Nafikia ikuwa Sunday. Misi kufanya anything. Hata zikupata hiyo kiraiko. Nikakojia the following day. Tufunguliwe. Afadhali kamiti by far. Kule ilikuwa 15 minutes. Kamiti ilikuwa, unajua kamiti ilikuwa 45 minutes. Yes. By that time ilikuwa 15 minutes. Naivasha. Naivasha 15 minutes. Wacha hivyo, nishangaa sana. Asubuhi uji ni 6. Ikifika saa 3 tumekula lunch. Saa 3. Ya asubuhi. Saa 8 tumekula sapa. Ni kondemu. Hakuna shughuli mingi. Unajua pale hakuna kule. Unajua kule ni kupata hakuna. Unajua hii ingine ya kamiti ulikuwa unachukua chakula pale. Zimekwa pale nje. Lakini hii unaletewa chakula hapa kama mbwa. Narushwa ndani. Hiyo jera. Jeshi nilipoongea na wao, wakaniambia hapana. Tunaweza, nikaambia sasa hapa unaweza pata kiraiko. Lakini utaipata ke? Lakini ukipatikana nayo tu. Inanunua sijui hivyo wane mbili. Ukipatikana nayo tu, utakufa. Unajua sasa hapa nilikuwa smoker. Sija change. Lakini mbeleni, nitakuambia kwamba mbeleni la nilikuwa nimeokoka. Nikaanguka. Ndio Mungu sasa, hii ni process Mungu ananipeleka. Hii ni Mungu, ni kama kichapo cha Mungu. Okay. Nikaingia pale, jeshi tukaongea nayo. The following day kakafika, tukapelekwa jua. Nataka kiraiko sikuiona. Mahali niambiwa kwa sababu kiraiko yenyewe ilikuwa inapatikana. Hakuna takiberiti. Hiyo jela ni jela mbaya sana. Hakukua kiberiti. Hiyo jela mzima hakuna kiberiti. Sasa wafungwa walikuwa nakisha nini sigala? Hiyo kiraiko ikikuja mlikuwa mnatafuta blanketi. Mnaibambua tule tu ni twake. Tumanyoto blanketi. Mnaibambua. Alafu mnatafuta chuma. Chuma moja ya chuma tu kachuma nini hii chuma lot chuma tu kama ya dirisha nini hiyo ni yaka kwa dirisha inachomelewa kwa dirisha natafuta hiyo chuma ilikuwa imechomewa ingine tu watu walikuwa wametoa kwa nini pale kwa nini kwa milango pale juu hiyo sigara hiyo nini hiyo manini hiyo mmabua tu ile vitu wa blanketi mmabua mlikuwa mnatumia hiyo chuma ilikuwa inaitwa ngwara hiyo chuma mnaipiga chini chwa mpaka itoe dhande mpaka iwake hii ndio ilikuwa moto. Akuwa moto inge. Na wacha upatikane. Wacha muongozana. Hata kama alijia wewe ndio ulikuwa unasema uko utaongozana. Wacha vitu mnasema kama muongozana. Jeu watu walikuwa wanakosana. Kitu wa kwanza kilikuwa nimekupatia. Kuipatikana karao. Ikinuka tu kwa sababu ilikuwa najua kile kinanuka vibaya sana. Ilikuwa inanukaga maka karao kwa kula anasikia. Kile kile inanukanga. Inanuka vibaya sana. Alafu unaulizwa, umetoa wapi moto? Ni ngwara. Blanketi ya serikali ndio mmekuja. Watu walikufa. By the way watu walivunja walikuwa wanavunja by that time. Watu walikuwa wanapigwa vibaya sana. Ushaipigwa? Mimi sijapigwa jela. Okay. Labda ile ya kuingizwa. Mimi Mungu kama Mungu ametembea na mimi sana. Na ndio mbona nikaona kwamba Mungu alinipeleka jela. Mimi uongo mbaya siku si hata hiyo kiraiko. Ni wakati niliposikia hiyo process na nikaona vile iko. Mimi sikuvuta kiraiko. Nilichukua 1 week nikaokoka. California. Nikaona hapana. Hapa Mungu ananiita. Saa hiyo mawazo ndio hiyo nikaokoka. Na kumbukanga ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 25. Kona pana, I have to give my life to Jesus. Na ujua raia niko nimeokoka. Mara ngapi? Mara mbili. Lakini niko nimeshindwa kusimama. Nikaokoka. Nilipookoka sasa ni hiyo ni mwaka 2004. Nimeokoka 2004. Lakini najua bado niko na kesi. Kesi bado. Najua hata kuokoka. Si kumaliza kesi imeondolewa. Bana, niokoke kama Mungu atakusaidia kusaidie. Najua sio mtu unajua most of the time people unajua tulikuwa tunaona watu mtu alikuwa anaokoka. Nimeona grupu mingi. Mtu alikuwa anaokoka sababu anataka kwenda raia. Wacha nyongwe tena. Alikuwa anachanga huyo Mungu. Wengi walikuwa wanaanguka. Yes. Sasa nikakaa pale. Nikakaa pale nikaanza nimeokoka sasa. Kwanza nimeambia na jeshi niko hapa. Sasa nikaona hapana. Wacha na wacha nikwambie mimi sikuhubiriwa na mtu. Hii mara pili. Mashida ndio alihubiria. Mashida. Iko na maana zicheza na mashida. Jera ile sasa uko hell. Ile sasa ile kamiti ni hell. Lakini sasa this is na hero ina hell. Sasa utakaa wapi? Kule hakuna maisha. Nikwambia ndugu yangu hakuna maisha. Hakuna maisha, there was no life. Ya koma, alafu unasikia watu around 90% ya ujera. Na hiyo kitu naweza dhibitisha. Wamegonjeka TB kwa sababu baridi. Lakini Mungu alisaidia sikugonjeka. 90% ya wasewe ya wako hizo. Naivasha prison. Especially condemned. Wacha prisoners condemned. Kwa sababu unajua ni shindani kwa ndani. Pale hakuna chakula, baadhi hakuna food. Food ni kidogo. Ni kidogo sana. Ni kidogo. Alafu hakuna mafuta, hakuna nini. Unapata mzee alikuwa amepotea. Mimi niko nimepotea macho by the way. Hiyo jana ilifanya mpaka nipotee macho. Macho yangu kwa nini nakula? Hakuna kitu nakula. Nakuzaidia kwa mwili na nakaa ndani.
Yani wewe unakuwa unaona kama mbwa vile mbwa unajua mbwa anapendaka. Yani ulikuwa wewe uko fit wakati wa usiku. Sababu umetrainiwa unajua umekaa pale ndani. Na sometimes hiyo jana si kama kama mtu ulikuwa unapata kwamba mkono ndani hakuna hata stima. Hakuna stima. Mbwa wewe ziliunguanga kuna mtu unajua pale uwezi ongea. Ndio. Uwezi ongea. Nakumbuka nikakaa pale nilikuwa namba 8 nikaenda juu tukaanza kusoma neno sana nikuomba unajua sasa pale ndio mtu anaokokanga unaona hapana acha nitafute huyu Mungu kama is the only hope acha nimtafute tu nikafuata Mungu nikaanza kusoma theology nimesoma sana huko sasa nikaanza kusoma theology sana nikasoma vitabu tunapatiwa vitabu by the way aja by the way jera acha nikwambia kuna vitabu mbili iko naingia jera hiyo jera nilikwambia ni jera umaskini jera maskini ilikuwa naingia Qur'an na Biblia. Peke. Peke. Na wacha ni kuambia kwa sababu ya shida, tukua kwa sababu unajua hii jela. Mtu wako akikuja kuona, kulikuwa na maskari wengine walikuwa trained pale. Mtu yani walikuwa na discourage watu wako kuona. Yes. Ku discourage kuja wakuone watu wako. Ah. Mtu wako alikuwa na prepare anaambia na huyu ujue kama huyu mtu mtangu afukumwa kifo alichizika. Halaka kichwa mzuri. Na mkienda kuonana hii story atakupatia ni ya file ni ya file. Najua mtu yako akojea. Alafu unajua hiyo jela sio kama kamera. Unajua kama mtu unaongea na mtu kwa karibu. Jela kioo iko hapa. Uko kwa kioo. Ile jela ni ya kioo. Unaona mtu wako pale na uko hapa. Sasa unamwambia we mulika na hilo eh. Yaza inakuwa kama hivyo. Uli askari anamwambia si kwambia mtu wa simu. Si huko tunashughulikia. Huko tunashughulikia. Sasa unakwambia hilo alina kazi iko na serikali. Mulika na hilo eh. Hii kukule kwa wadho kira mbono. Sini kuambia. Sasa, mtu wako likuwa kwa discourage. Nambia hata mkukuja mpate ya watu. Watu na wasimu. Wote. Watu na wasimu. Tangu wa kumuwa kifo. Hii kitu wa hiki iliru. Nasa mtu wako haja kuwana. Haja kuwana wandia. Zata kubali. Mtu wako aliruka kichwa. Amekuwa wasimu kwa hata ndiyo tulamutuliza na madawa. Si mtu wako hata kubali. Mtu wako hata kubali. Unajua kuna mali mtu. Hakuna mali mtu guzana. Mimi niko nakuja kuna watu kuna brother zangu walikuwa nakuja kuniona my mother bado alikuwa nakuja kuniona watu wangu walikuwa nakuja kwa lakini marafiki nilipo hukumiwa acha niseme hivi mimi si kuna rafiki hata moja walinipotea wote mabesti wale wasikia mabesti acha hata hivyo hakuna mtu angetaka kuwa sisi na familia yangu stigma sasa maisha yako magumu sana dawa ya meno tulikuwa tunatumia sabuni niko natumia sabuni sabuni ya kipande ndio ilikuwa dawa meno. Waacha vile, waacha hiyo. Hiyo kitu inakuwa kali ya. Ah, iko ni kuna ukali, si shida. Tissue paper ni Biblia. Nani imeandika? What do you mean? Ni ukweli. Bible yenyewe unasoma. Hiyo ilikuwa tissue utaenda na nini? So umesoma James. Unasoma James au unasoma Mathayo, unasoma hapana acha Mathayo niende nika. Ukanisaidie pande ile nyingine. Ilikuwa gaibo. Tissue paper. Kwa sababu hakuna. Unaofu uende cho. Sana sana ulikuwa unapenda kukata pages zinakaa. Sasa ukienda pale unajua for example kama ile kitabu sema kama for example kuna kitabu for example kama for example mimi niko napenda ile nini ile ambayo sielewi sana. Yaani sipendi sana kama Songs of Solomon ama zile ile ngumu kwako. Na ile lugha. Acha nijisaidie na hii. Na acha hivyo Biblia ukikaa mbaya inaenda. Inaenda kwa tissue paper. Kwa hivyo Biblia unakuwa like God kama sabuni. Ile jera ni moto. Wale wapi ndio Biblia ile jera ni moto. Na hiyo jera. Hiyo jera unajua hata utoki nje unajua 15 minutes. Na hiyo ni privilege from Monday to Friday. Weekend hakuna kutoka nje na siku kuu. Bra, kanda ndani kwa ndani. The year 2006. Nikaitwa apiru kaniita. Nilipokuja sasa nilianza kujipanga kesi. Yeah. Kuna watu wasee pale wanaandika ground. Kana msa moja, tukalika ground. Watu kanebe ikizi ya kuna, ikizi ya kuna. Sana ya hiku, naenda ya kote. Ikizi ya kuna, ikizi. Ikazi ni msuwaki. Tulipoenda hata kuyangalia kizi yangu ilikuwa msuwaki. Tukalika ground. Nikaitua kotini. Yeah. Kufanya kizi ya kwanza, first appeal. Nipoenda kufanya appeal yangu. Unajua, unafanya majaji wawiri. Majaji wawiri, wanakuanga majaji wawiri. Yeah. Na kuna state council. Unajua kesi ukienda kotini sasa kuna kuwa wewe state council na majaji. Yes. Unakuanga state council na represent the prosecution wala unakustaki. Yeah. Sababu sasa ni file wako nayo. Yeah. Mimi nikatika ground nikaenda nazo. Nikakuta state council.
Uko kifika kotini siku hizo, sitikasa nakuitisha gradu zake ndio wanae vila ta respond. Tukua wase wengi. Jaji kulikuwa na Makandi na Wanjiru, wanjiku. Wakaenda kuitisha gradu zangu. Ikafika wakati kufanya kesi. Kesi yangu. Sitikasa walipo simama alisema kwamba hii kesi huyu mtu sijui anafanya nini jela. Iko hapa. Huyu mtu hakuna kitu aliiba. Hata kama kuna ofensi ilifanyika, hangefaa afukumwe kifo. Yeah. Ili kuwa aso tutu noma, noma aso. Wee. Wajari kuwanyesha manawe itahalibika. Iyo ilikuwa 2006, September. Nikasemeka na mimi hakuna kesi. Sitikasa alisema kwamba hii kesi already, hakuna robali iko hapa. Hakuna robali. Hii ni kesi ambayo kama kuna kitu ilifanyika, ilikuwa it was an assault case. Mimi sina robali kesi. Sasa ni kotini, ni high court. Majaji ni wawili. Sasa state council, the person who should be against you is... Yeah, kwanza ameni support. In short, we say that he conceded. She conceded the appeal. Ame conceded the appeal, ya? Amesema huyu kuwaza. Mimi aliangalia gradu zangu. Kwa sababu nilikuwa nimeandikiwa gradu na jamaa moja kwa sawa. Huyu jamaa ni marehemu sahi. Okay. Ni marehemu sahi. Sitamtaja hapa, lakini marehemu. Alikuja alitoka na kauawa. Jamaa alikuwa sawa. Na tukaandika ground. Alafu on top of that, anajua sina evidence. Mimi siko na evidence. Hakuna evidence yoyote. Sitikaso wakujia liuza, uyu alijaribu kuimba nini, hakuna kitu. Haya, kesi tukafanya. Mimi hata unajua sakaroho kame, sasa kame duda, yule mtu wafaa, alichallenge my case, amekataa, amesema, pana uyu mtu wafaa ikuwa jela. Hajaiba, na hakuna evidence ya kumweka jela. Yeah. Mimi nikaulizwa, do you have anything to add? Kasema no, kila kitu kwa submission. Sasa ningeadi nini, amekosea, amesema mimi nienda nyumbani, na ndio mwenye kesi. Tukaenda, aa, nikatoka ambani, kasema, sasa ni home. Baka ile jeshi tulikuwa nayo yote akasema sasa unaenda nyumbani unaenda hapo nyumbani unaenda nyumbani unaenda nyumbani nikajua Mungu wangu sasa yule mekoka sasa yule mekoka kajua Mungu wangu ameanza job kajua hii kuokoka nayo ni poa sasa nikarudi kamiti sasa nikujitayarisha sasa pale kuhubiri nikiambia watu sasa nikwambia bye mimi naenda ho mimi ni raia sasa mimi ni mtu raia okay kawaida kama vile nifanya local tikaanza kupatia na vitu zangu. Nikagawa mali yangu. Mimi ni raia sasa. Mimi ni mwendao. Bado ni 206. Ni 206. Nikaenda judgment. Judgment kuwa na judgment mingi. Zikasomwa. Mimi niona tena giza mchana. Kwa nini? Hai, sikiza sasa. Nikona somewa one of the judge, sita mtaja. Lakini vizuri kumtaja Toma Kandia. Pengine utajua vile ta nini. Yes. Ni Toma Kandia. Mimi ndio nako sahi. Aliniambia hivi, wewe atakuachili, nikaona kama ni mche. Alimezoma kwanza tumeenda kwa chemba. Wewe atakuachili. Nikamwambia kwa nini? Hapana wewe atakuachili tumekuomba na wewe. Wewe tumekunyonga tena. Ai! Nime dismiss appeal yako. Nikajaribu kujitetea, nikaambia your appeal is dismissed. Hiyo ni high court. Appeal ya kwanza ni kesi kwanza ilinyonga low court. Nimekuja kwa majaji mawili dismiss. Mimi sijaona giza kama hiyo. Na nilikuwa na hope unaenda home. Sasa wacha hiyo mpaka karao wale tulikuwa na walikuwa sema mimi ni mimi yule unaenda. Wewe ni mwendao. Mpaka wale watu wote na wale watu walikuwa kwa kizao walikuwa mbaya watu waliachiliwa. Mimi ndio huyo nikarudi jela. Nikamna nimefungwa unajua unge tena ungehukumiwa kifo tena mara ya pili. Kuna fungwa ni macheni haraka ndani. Yeah. Hao wengine wakijita huko wakijitawala huko ilikuwa wewe uko nini umefunga macheni moja kwa moja mpaka kamiti hapo ndio nanga maisha imefika mwisho. Wacha huko ukisikia appeal yako imekuwa dismissed by high court special robbery case hapo ndio mwisho kwa sababu koti unayeenda inaitwa court of appeal. Yeah. Hiyo ni noma hiyo hata unaga hope wacha unaga hope wale waita kwa wasee ni kesi ya wasee. Wanasema kwamba we are here because of any matter related to law. Don't touch any fact here. Alikari suopu. Kashindo kwa ninaenda aji. Na nimeokoka. The first thing nikuwa nimefikiria. Niachana yu Mungu. Kwanza nianguke. Tena. Nianguke. Sitaki story sasa. Nikufia jela. Nikuwa nimeamua nikufia. By the way nikuwa nimeamua nikufia jela. Mi nikuwa tu nimeamua sasa nikuwa nikufia jela. Kwa batia Mungu tu nika kubali kuweka apini. Kwa pili, watu wangu wamepotea. Siku wamerusu hope. Ni mama tu, wengine wamerusu hope. Na madhindi wamebaki sasa, lakini watu wengi sasa wamepotea.
Kana sasa mtu kesi imemnyonga mara pili sasa ni wapi? Niko pale sasa kwa kuku kubaya sana niko kameti. Hakuna doo, hakuna nini. English wanasema kwamba ya kwamba necessity ama infection wanasema kwamba is the mother of everything. Yeah, tunasema gaji. Unasema kwamba yani uvumbuzi. Nikajua kwamba hapa lazima nivumbue kitu. Sali mekaa, kuna sabuni inakuja, maisha imekuwa magumu. Invention is the mother of necessity. Yes, exactly. Ya hata nimeandika kitu kama hiyo hapa. Maisha imekuwa magumu. Nikaona hapa nitaishi hapo. Nika join. Nikaenda kwa hilo group nilikuwa naandika background. Nikawa join. Sasa hiyo nimeokoka eh. Sasa napiga nyingine na kwanza waache hivyo na hubiria watu wanaenda nyumbani mimi naachwa. Sasa watu wenye wanaandika ground sasa nikaenda kuna group ya zamani ya kukuwa na hizo paraligo hapana tulikuwa tu majeshi ya mikola mikola hapo waagiri waagiri kali lakini maagiri kali kaingia kwa jeshi huyu jamaa marehemu kanifundisha kaniambia wewe usitoke kuja nikuonyeshe vile tutafanya tulikuwa tunafanya tunaingiza kitu nikaanza kanifundisha nilifundisha kidogo kwa sababu nilikuwa nimesoma nilifundisha kidogo tu nikashika line nikaanza kuandika ground hey pesa kaza kuingia sasa. Maisha imebadilika na ni jela. Watu wakaanza kukulipa. Ah, si mimi nalipwa. Mimi niko na customer. Unajua jela kazi ya kuandika ground ni kazi, ni kazi mingi. Unajua watu wengi hawajasoma pale. Yeah. Na kesi ni hivi kila siku. Kila siku ukinyongwa unataka apeli. Unalifaiwa. Watu wananyongwa daily. Kesi nasikizwa daily, yani kazi ni daily na tuko wengi. Sasa nikaanza kuandika ground. Nikaanza kuandikia watu, nikaona watu wengi. Nianza kuandika watu wanaenda nyumbani. Ni watu kaanza kwenda nyumbani. Kimwandikia naenda, mtu andikia mtu anaenda. Hivyo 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 tu pole pole. Nilikasa kupata do. Hata nilikuwa natumia mama pesa. Mama nilikuwa namsaidia nilikuwa jela. Hata brother yangu nilikuwa namsomesha. Kuna brother yangu nilikuwa nasomesha kosi nilikuwa jela. Kwani how much were you making a day? Yeah. By the way kuandika ground for example kama ni kuandika kama ni appeal nilikuwa kuchaji 500. Appeal. Na kama kuna pesa vizuri na kuchaji 1k. Na watu ni mtu mmoja. Ni mtu mmoja. Kuandika submission niko na charge 3000. Sasa imagine ni kuna watu wengi. Kwa hivyo nikaanza kupata dough. Ama nyama nyama kwanza unajua kuna watu wana kitu. Sasa naitisha nyama kama ya mwezi mzima. Kama ni ya pili. Utakuwa naika hiyo nyama ya mwezi mzima. Nyama ya mwezi mzima ni ngapi? 3 times 4, 12. Hizo nyama hiyo ni ya pili. Na kwa zingine naweka pale. Nyama nilikuwa naletoa mpaka nakausha. Haya, tissue. Tissue nilikuwa na mingi, masabuni. Sababu kuna watu wana kitu akamwambia niko na tissue. Watu wengine waliniambia hapana sina kitu na kitu tuongea na watu wangu watoka raia wakuja hiyo pesa ilifaliwa kwa welfare. Kwa hivyo nilikuwa naandikia ground watu wako tuna communicate wanaweka hiyo pesa kwa welfare. Kazi hiyo job. Nikaandika appeal, nikaandika appeal, nikaandika appeal, nikajulikana mpaka na inspector alikuwa mkubwa sasa alikuwa analifaa kizi zote kwangu. Kizi zote kwangu. Alafu nilikuwa Mungu alikuwa amenibariki na kitu kimoja nikiandika wale watu wote naandikia appeal naenda home. Watu wengi sana. Watu wengi sana tutakuja kupata nao muuliza mwilo atakwambia. Na wameenda nyumbani. Katika pili pesa nikaanza kupata tumia wife, tumia tamadhi. Anatumia kupeleka kijana shule na nini na nini. Zingine naandika kwa ofya. Sababu najua kwamba unajua kuna watu kwa Dubai wanafanya kazi. Wanakaa watu hapa wakija kuangalia walikula pesa yote. Mimi niko najiweka yanga. Nikaandika pili, nikaandika pili, kangangana na pills. Mpaka mwaka wa 2010. Nikakaa hiyo kutoka 2006 mpaka 2010 4 years nikiandika appeals na submissions na kesi huko jana ungetukuta tulikuwa na mawakili kulikuwa na majaji na mimi Mungu akanisaidia kuna wana lawyer tulijuana akaletea vitabu za sheria sheria nimefanya nimejua sana kaletewa lawyer mkubwa hapa kaletea hizo vitabu sasa tulikuwa tuna for example kama uko na kesi tuko na kesi uko na kesi kama mzungu mwingine tulikuwa tunaandika na anaitwa Robinson Kioria Mwangi hata wengine tajwa hapa kuna tajwa hapa ameandika behind the Bahai Wars tulikuwa naye kesi tukio na for example mtu amejisikia akona pesa tulikuwa watu kama tulikuwa tunachukua watu kama 5 hivi tunasema hii kesi yako inahitaji bench tu discuss hii kesi yote yako yote unawekelea pesa ni pesa unawekelea sio mchezo sio mchezo hiyo unaita wase watano kuweka kwa bench sio mzito sio rahisi kuna state council kuna majaji kuna wakili wako tunasoma kesi inawekwa kuna wakili yako hapa si ndio kesi inawekwa mimi na mimi niko na vitabu zangu za sheria kesi inawekwa kwa meza
unajua tumia okay vile unaandika kesi nilikuwa na uzaifu sana sasa kesi unajua bahari inashikia mtu yeah. For example wewe ulishikwa na jaketi ya mtu just an example tunakwambia sasa tuko wengi sasa kuna majaji wawili kuna city council kuna wakili wako pale wa kutoe sasa tuambia wakili wako toa huyu mtu kwa hii jaketi aende nyumbani to discuss hiyo kesi tuna discuss kesi the whole day unakalisha wachezi ni pesa mingi by the way ni kwa pesa mingi niko nalipa mpaka 10,000 kalisha wazee chini wewe sio pesa kidogo 10,000 una tuna haya wakili wako anajaribu anangangana anambiwa hapana usiende huko toa mtu jacket yana nyumba na ni huko ni hivyo hapo tumejikira ndio tunajikira nini tutafanya hiyo kesi alafu tunaachia moja anaandika hizo ground mimi for example nilikuwa natumia sana kuandika ground nilikuwa naandika sana sasa tunasema wewe unaandika ground na mbona unaongeza kama 1,000 nyingine ya kuandika kuandikia so kwa hivyo kazi ilikuwa mingi sana grounds hizo za mashauri makezi mekaa lakini kumbuka mimi bado nimeokoka bado nilikuwa na hubi lakini time ya mchana nilikuwa na spend kuandika hizo magroup lakini usiku niko kwa Biblia mimi nimesoma Biblia sana kila nikiandika hizo vitabu nimesoma Biblia sana kuna kitabu nimejua kama Biblia I can quote my Bible for my mind nimesoma Biblia miaka mingi kitabu ile najua sana dunia hii ni Biblia hakuna kitu kingine najua naweza fundisha Biblia anywhere sasa usiku mimi nalala kwa Biblia mja nashinda kwa ground alafu asubuhi bado naongoza maombi na nini tukaandika ground until 2010 na nikakuta kuundua kitu kimoja wala watu walikuwa wanaandika ground lakini mtu alikuwa ndani nyumbani kwa sababu watu walikuwa natufunga mimi nataka mwilio niandikie ground zangu mbona nataka unajua nakufunga jela mimi nilikuwa nataka uniandikie ground wewe ndio utaniandikia unajua ukiandikia watu watoke wanasema unajua nataka kwenda nyumbani ndipo karibia nikajua sasa hapa lazima niombe nianza fast nilikuwa fast sana nilikuwa jela and a lot of time to fast mimi nimefast sana na ndio nimeandika kitabu ya fasting okay. Sasa nilikuwa naambia Mungu ikifika wakati wa kuondoka acha niondo waje walizonikuambia kwa sababu watu wengi waliandika ground hata saa hii hawatoka jela wako tu sabu unajua maombi yao inasikia unajua Mungu anasikia maombi sasa watu wanasema kwamba Mungu huyu mtu asiende jela kabla nyuma kabla kuniandikia ground sasa Mungu atasikia maombi yake unajua kesi sio kubwa inakutupa unakaa tu hapo ndio tu usaidie watu lakini wewe unajua unakaa jela unajua hujui kwa jela so mimi nikaandika ground baada kwa 2010 faida ndio hiyo ya Kenya kwa timeniita unapiga ni sasa celebrate ama dastuka hakuna celebration Kenya kwa tinge kuita ndio mimi nimeandika ground for 4 years niko na experience niko na experience ndio ya bana niko na experience ya kuandika nimeandika hizo za Kenya kote nimeandika sana kuandika files nimekuta zile files zote noma hakuna files sijakutana hata watu ambao sijataja mtajua wale walikuwa na huwa mpaka wanawake wanakula mimi kwa kuandikia huko kwa hivyo ni unyanja ndio kwanza unyanja mimi ndio mweka mikono akaokoka hiyo jezi yote sasa nijua sasa hizo kesi zote noma na zingine hata zikizitaja ni noma sana kuzitaja hapa mimi hakuna faida sijashika mpaka zile makarao mepiga watu wale hizo zote zilikuwa kwangu maipi wale wanaua mabibi zao zote zilikuwa kwangu manda zote nimehandu manda zote ambazo nimehandu hizo faida zote nilikuwa naletewa mimi nilikuwa na mwalimu nilikuwa naandika ground nakumbuka bibi yangu alikuja wakati nimeitwa kotini kaniambia mimi vile unaniona hapa mimi naenda ukuje ama nijiue ama nijiue sababu stress mtu alikuwa amesoma sasa hivi mimi bibi yangu alikuwa house girl mtu alikuwa amesoma na maisha yamebadilika maisha yamekuwa mazito nikatumia wakili yule wakili nilitumiwa ni wakili mzai mzee nimepatiwa na serikali mzee mjaruo mjaka mzee hata erewi hashikanishi sasa jino huyu mtu anaona mwalimisha mambo mengine mambo mengine amwambia aliambia bana hapa tutatoka mimi na jino huyu mzee unajua nilikuwa nimeandika vizuri sasa niko na uzoefu wa kesi zaidi sasa kuna kesi ningekwambia inaenda hivi na ningekwambia gradu ya kuachilia ni ine yeah. Na nilikuwa nimeandika nimeachilia watu wengi sana yeah. Mzee akakuja nika huyu jamaa marehemu nikamuita tukaenda naye kamwambia kuna jotu okay kila mtu ungeandika ground mtu akipatiwa kitu na nini na serikali lazima ungeenda wale kule kuja kule jela na ulikuwa unazidikisha na ule mtu amekuandikia ground muende msaidie wakili pengine hajaona mahali fulani unajua time wale watu wako jela wanaandika ground vizuri kuliko wakili kwa nini they have all the time na sisi unajua kuna uzoefu unashinda mafaili kuanzia asubuhi unajua una bibi una nani una nini una shughuli una mambo ya mashamba una gari wewe ukiangutungia kama ni asubuhi ni file the whole day. Kwa hivyo unakuwa na uzoefu kesi unaionea mbali hata unajua hii ground haina hii. Kwa hivyo nikachukua jamaa moja. Twende kusikize wakili wangu. Hey, alipoona mzai. Tukaongea hapo na yeye. Ai tunaona mtu ashikanishi. Huu mtu hakuna kitu anashikanisha ni mzee na kesi ya robbery. Jamaa tulipotoka akaniambia hapana hapa.
hapa mtu wangu tazama. Hapo sijaribu kufanya ikizi na mtu. Sasa nifanye nini? Wacha ni ikizi. Wacha ni kwa sakaniambia hii kizi. Kwanza kaniambia kwa umepakisha bullet moja ukufe. Moja tu peke yake, najua Kenya kuna kuanga ndio the last, hakuna nyingine, usijalishe. Mimi nikafanya nikaenda nikafikiria jambo. Lakini bado tunajaribu kubalance. Bibi yangu ameniambia atalijua. Ina umutu ananiambia nisifanye hii kizi. Nitafanya nini? Hii usiku niliomba na nikililia Mungu sana. Historia ya Daniel kakuja. Danieli. Vile alitolewa kwa tundu la simba. The book of Daniel chapter number 6. Ina Mungu alimtoa. Nikaona hapana. Hata kama kukua hivyo mimi sitaki kujua. Kama nikufa acha nikufe mapema. Hii kizi ndaifanya. Ilipofika the following day, mimi nikatoka watu kakalia ile jeshi kaniambia na usifanye kazi, akamwambia sitafanya, lakini mimi nilikuwa najua kwamba mimi ndani yangu naenda kufanya kazi. Bibi yangu alikuwa naye kotini. Hako nataka kusikia story nyingine, nataka kesi iendelee. Iendelee. Kama ni kuumana kuumano, kimono mapema. Wakili wangu akasimama. Wakili wangu akasimama, huyo mzai. Akaongea, hakuna kitu kinashikanisha kwanza ile ground kwanza ameleta ya kwanza. Hii karibu nilie mtu yangu. Ile ground kwanza ameleta ya kwanza. Imekwangu hapo na majaji. Anasema ya kwamba it is section 151 of CPC. Mm. Inaitwa section 151 criminal procedure court. Anasema kwamba kila mshahidi lazima kuwe under oath akipatiana ushahidi wake. Anasema ati hawa washahidi wakuwa na oath. Hawakuwa under oath. Mm. Original kaitishwa ile ya magistrate. Ikatafuta kwanza ndio kuwa hapo. Mm. Ikaitishwa akaambia kuja hapa tuambie where. Ah, hiyo ngaro simepiga mateke. Sasa majaji wakaanza kuona huyu mtu ai mtu ashikanishi. Akaweka ground ya pili. Ikapigwa mateke mbio mbio. Sasa mimi hapo ni kuomba. Hii hapo nimeomba nimelia Mungu. Bibi akaona nikimeumana kazomboka yeye akaenda. Akaweka ground ya tatu. Sasa ndio nimekuja hiyo. Alipoweka ground ya tatu, majaji wakaangaliana. Wakaanza kuongea chini. Kwa sababu ile ground yaliweka. Haya ya chiria mtu mwingine tangu dunia iumbwe ilikuwa yangu peke yangu. Na pengine ndio sasa nataka kusema hiyo. Na ndio pengine na hiyo ground imeachilia wafungwa wengi. Kwa hivyo mimi hata kuenda kule ni kama Yesu. Nilikuwa niende nitoka na wafungwa. Sasa sikiza, akasema section 272 of Penal Code inasema kwamba mtu akijaribu kuiba hukumu yake ni kifo. Lakini kuna section 389 of Penal Code inasema kwamba mtu akijaribu kufanya offense yote ambayo ni punishable by death, huyu mtu hafai kukaa jela zaidi ya miaka 7. Majaji wa JSK grade kama hiyo. Hata iko hapa. Ndio pengine imekaviwa sana kwa gazeti. Sasa ikakuwa two section of the law they are conflicting each other. Wakaangaliana, hawajaisikia kama hiyo. Wakaanza kuongea kichini. Akaambia state council, do you have anything to respond to that? Akasema, "Oh, no, you what? Hey, that ground is not valid. What?" Akaambia, "Sit down." Yo, sit down. Any other ground, wakili? Akasema no. Judgment. Takiwa judgment. Judgment yangu ikuja, inafaa ikuja 10th. Ikuwa 10th of December 2010. Nikaenda jela. Sasa, jela kukaliki. Jeshi mejua nimefanya ke? Hawa watu wengine unajua tukua watu wengi. Wakili walikataa kufanya kesi. Wengine wazia, pana, unajua. Kenya kuti mulikuwa mnaenda jeshi ya watu 10. Wakifanya kesi, wanakataa wote. Sema mimi ni mgonjwa. Unajua hata yeye afanya kizidi kuogopa. Kwa sababu anajua kwamba aki make mistake ameza majera. Yeah. Mimi nikatoka nikaenda jera sasa. Kesi kafika wakati tarehe 10 kata judgment. Nilipoenda judgment. Nakumbuka kulikuwa watu wengi. Mpaka watu wa media walikuwa. Jaji akaanza kusoma judgment. Akasoma judgment mingi sana. Tulikuwa watu wengi sana. Alipokuja kwa judgment yangu, hii judgment ingeweza kwa dismiss. Alipokuja judgment yangu, akasoma, akaniingiza, lakini akienda kumalizia akasema kwamba hii ground iko na merit. Na tumeresolve hiyo merit in favor of the appellant. Kwa hivyo appellant tumemwachilia kuanzia leo. We. Unasikia kwamba kuna wakati Peter kuna watu walikutana na Yesu wakitoka Emau. Hey. Biblia inasema kwamba walipokula mkate wakafunguka macho. Mimi nifunguka macho, nikaona dunia. Unajua huko sasa unakuja kule ni jehanamu. Kuna dunia nyingine. Nasikia kwamba apenda tumekuachilia sasa. Si kwa mimi. Ilikuwa 2010. Na ilikuwa Friday. Ilikuwa tarehe nini? Ilikuwa 2010 December tarehe 10. Kwa sababu nakumbukaga 12 ilikuwa Sunday. Hiyo ikutukisha Monday. Yeah. Sasa nikaachiliwa. Nikaachiliwa hiyo ground. Nilipoachiliwa hakuna mtu aliamini.
Baka jeshi nikuta pale imenikoja. Hata zitaki kuniona. Sasa unajua walijichoza wana. Usipaje jero utakaje jero utakaje. Saa hii watu wamenyongwa. Saa hii watu hata mimi ndio niliachiwa peke yangu hiyo siku. Watu wamenyongwa kisao nimekuwa dismissed. Karudi kamiti. Nikaenda. Nikaambia maskari wacha nilale. Unajua bado nilikuwa natupa pesa wangu pale. Nimeandika ground eh. Kwa nimeandika ground eh. Kaambia askari wacha nifanye hivi. Wacha mimi nilale jera. Nijipange kesho niende kule. Ulipo sasa niko na pesa. Pesa niko nayo yangu pesa hiyo. Bado nilikuwa umeziacha huko kwako. Kwa afya. Unajua tuko tunaandika kwa afya. Okay. Eh, kwa afya kama. Sasa nilikuwa nataka ni nitoke the front day ninue manguo nikae poa. Nikaambia hapana hapa ulali. Ai. Kuli jana ni fani. Yaani wakati unataka kulala huwezi lala. Nikaambia hapana huwezi lala hapa. Nikaambia sasa niachiwe usiku saa 1. Nikaeka hesabiwa ndo yangu. Niko na pesa. Ni hesabiwa ngiri 2030. 230,000. Ile ilikuwa imeandika ground nikitoka na mbele ya Mungu. Ile nilipatiwa cash. Wacha hivyo nililo na bunduki na askari. Nikitoka pale sasa nimerundwa na pistol. Nisinipiwe kwa sababu yeye akambe tunajua ni waizi. Nilindwa nilitoka kama nimegadiwa. Na askari. Huyu ameenda mpaka ni kampiga ngiri 3. Kulizidikisa tu nimpiga ngiri 3. Kaenda mpaka nini na ule bado wa FN mfika kama ngiri 5. Zilikuwa almost 240 lakini ile baada ya kufanya marupurupu hiyo kutoa marupurupu kwa 200,000. Kaingizo kwa nini nika askari kale amechukua pistol major nipatiwa security ya major alizidikisha. Imagine this funny eh pale ndani niko na lindwa nisitoroke lakini sasa na lindwa nisipiwe. Nikazidikishwa mpaka kwa stage. Nikaingia matatu. Baada ya kuingia matatu nipo ingia matatu akaachana na mimi. Sasa nilipofika town unajua nilikuwa nimetoka miaka mingi sana. Nikafika town kitu ya kwanza ilikuwa kununua simu. Line nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa pale simu zilitukuta pale tukapika ujanja. Mimi nilikuwa na simu kangu. Mimi simu ya kwanza nishika nikiwa jela. Nokia 1110 ya. Nikiwa jela. Na ulipataje? Hiyo simu niliuziwa uko ndani. Kuna wakati ilifika kitu kama 2007 hapo simu zikakuwa mingi sana zikafunguliwa jela ziko mingi sana. Sasa nikanunua yangu. Lakini kuja kaenda kwa search. Unajua search pale unajua ni every morning saa 10 kwa search. Na kanua nyingine ikaenda hivyo hivyo tu. Kwa hivyo nikitoka nini? Kwa hivyo nilikuwa nimejipanga na 200,000 lakini hizo ilikuwa nimeandika ground. Hizo nisikianga kwamba ni jasho yako. Hiyo ni jasho yangu. Kwa hivyo nikaingia kwa gari, nilipofika town, nikaingia kwa hoteli pale, nikanua kasimu. Karaini nilikuwa nako nimekaficha. Nikaenda kwa karaini. Kwanza nilipoingia kwa hoteli kitu wa kwanza. Siku nimekunywa soda miaka 7. Na mimi sasa sijakunywa soda nimekunywa wapi? Kitu wa kwanza nikitisha soda kubwa. Alafu nikapima nyama, siku nimepewa nyama. Kapima nyama nikakoboa ruji. Eh nikaenda kwanza nikaanguka hapo. Nikashukuru Mungu. Nikakula nyama ikakuja nikapika fureka nzuri na ugali na soda. Sasa kutoka hapo kuna mtu anajua mpaka wife nilikuwa nimeficha mama siku ya judgment. Nimudanganya kwa sababu nilijua kwamba hizo siku zote mbili hizo high court judgment na local judgment vile nimefanywa madharau sitamwambia. Hii ni agua noma. Na sasa yeye alijua aje. Sasa nitamdugia phone. Sasa niko huko nimdugia phone kapiga ndudu kamwambia sasa acha hivyo. Hata niko kwa hotel sasa hivi. Bibi tulikutana the following day. Kwa tarehe 10 na sasa ni Saturday tukakutana. Kutoka hapo tukapanga tukaenda Gishagi. Kufika Gishagi kule kwetu. Watu waamini nimeachiliwa. Hata iwacha ile story ilikuwa huko. Hata kuna mtu alipigia chief mpaka saa hii. Akamwambia nimetoroka jela. Unajua ulikuwa umejua kwamba watu walijua ile nimenyongwa. Unajua mtu kunyongwa nimetoroka jela. Wengine wanasema nikamba. Wengine wanasema kwamba alitoka. Hata kuna mtu alinijia unaenda kunyongwa lini? Wewe unajua watu walaia? Unaenda kunyongwa lini? Mimi nimeachiliwa. Niambia hapana iwezekani. Steve akakonfirm kuona kila kitu kwa sawa. Kutoka hapo nikakuja, nikaseto mtaa fulani. Na nikaanza kuhubiri, nikaanza biashara zingine. Kutoka hapo nimekuwa nikiandika vitabu kama utanipatia chance. Hizo hizo. Haya. Hizo vitabu umeziandika based on what? Hii kitabu ya kwanza inaitwa Breakthrough Guide to Fasting. Hii kitabu ni ya maombi. Kama jera singetumia fasting prayers, singetoka jera. Inajua 10 steps that guarantee a successful fasting. Okay. Aya, yote ongelea tena. Kuna kitabu kingine nikaandika. Inaitwa Prayer That Can Stop Death. Hata mimi nilikuwa na maombi niliomba ndio nikatolewa. Hiyo maombi iko hapa. Prayer That Can Stop Death. Yes, hata kama umeitwa na Mungu. Kuna ile maombi unaweza omba isimamisha kivu. Ezekieli, Ezekieli alikopita. Wezi enda. Yeye mwenyewe, yeye si ni wake. Yeye ndio, lakini kuna ground unaweza simamisha. Mungu ni mtu wa ground. Aya, unajua God is a God of deal na ground. God is a God of deal and ground. By the way, Ezekieli aliambiwa kwamba jipange. Siku zako zimeisha.
Alifanya nini? Kuna maombi aliomba iko hapo. Yeah, inaitwa 7 prayers that can stop death. Kuna kitabu kingine nimeandika, the fourth book ambao nimeandika inaitwa Battles Won by Sacrifice. Battles Won by Sacrifice. Hii kitabu I'm also the author of the book. Kuna vita 12 utapigana, utaishinda bila sacrifice. 12 zinakuwa mato 12 katika maisha yako na zote ziko hapa. Nimeandika Battles Won by Sacrifice. Na nikaandika vita 12 ambazo lazima ukuwe na sacrifice niweze kufaulu hizo hizo nini. Asante. Hii kitabu hii najua kwamba watu wataisoma, inaitwa Nalo Escape from Death, 7 years waiting for the hangman. Hiyo story yote nimeongea iko hapa yote, hata pengine hii imeongea zaidi kwa sababu hii kitabu kwa nini naipenda. Nikienda kumalizia pale nimeongea story yangu yote, lakini kuna vitu, kuna gazeti, hata ile gazeti kapya story yangu kama vile nani ataonyesha. Kuna kitu nimesema, nimefundisha kitu inaitwa lesson learned. Na hii ni vizuri sana. Kuna 3 lessons ambao ni ndani kamiti ama jela. Lesson for the prisoners, lesson for the family of the prisoner, na the lesson for the person who has never gone to prison. Kuna hii kitabu mtu ambaye hajaenda prison ni mzuri sana kwake. Hiyo lesson ziko hapa zote. For example kama sitaki quote zote sababu ya time, lakini nasema for example kuna lesson ambao ni soma ambao ni ya prison. Ya prison. Na naweza sema tu moja tu ya ambao ni soma nikiwa prison. Appreciate freedom. Freedom of spirit precious, eh? Haya, kuna lesson zingine, hizo ni lesson kama 8 ni soma nikiwa jela. Alafu nikaandika lesson learned from the prisoner's family. Kitu kwanza, kama umeenda jela familia inakuwa stigmatized. Familia yangu hakuna watu wangetaka kuassociate na wao. Hata wakati nimetoka Mungu akanibariki sasa nataka kuassociate na wao. Yeah. Sasa hii najua pale naitwa mdosi. Watu wanakuanga hivyo wanakuchezea akili. Alafu kuna a person who has never gone into prison. Yeah. There is a lesson about a land. Kama hujafika jela, hii kitabu ukishika tu kuna valuable lessons ambazo utasoma hapa, mtu ambaye hajaingia jela. Hii kitabu kitakufundisha sana. Mambo ya jela, wale wajaingia jela na wale na familia wale watu wameingia jela kwa sababu kuna wao watu wanasumbuka sana. Ukisikia mtu ako na familia mtu wao jela anasumbuka sana. Sio kama ungetaka niandie anything on the top of that book. Yeah, I'd love to ask, ask how much is this book? This book is 500 shillings. That is hard copy. Lakini na hiyo ndio faida umetupea sisi kama watu itugi. Ni watu hao ni watu wa utugi. Ukienda kwa bookshop utaipata na 750. Yeah. Sasa hii ni 7 and 500, wakati tunayopofanya offer hapa ni ya 500. Yes. Ukifanya kwa soft copy, yes, tunaweka na 300 kwa soft copy. Soft copy 300. Lakini hard copy kama hii, ukitaka mahali hata uko kama uko Kizumu, hata kama uko Nairobi gani, hata kama uko wapi, tuna deliver na itakuwa na 500 shillings. Pasi. Yes. Yeah. There are so many uses. Yes. Most of them are still in crime. Yes. Wengine wanasema I'll do something. Yes. Jela imejengewa. Yes, wanaume. Yes. What lesson did you learn in prison that? Yes. What advice would you give them? Okay. Mine, crime, tunasemanga crime sio poa. Crime is the worst decision that you can take in your life. Yeah. Because kufanya tu makosa inakuwa rahisi sana. Lakini malipo ni shida sana. Mimi naweza warn my youth. Kama kuna kitu, the last thing that you can do is to commit a crime. Because the consequences, for example kama mimi, na sikufanya, 7 years, they were staying in prison. Nikitoka jana nikuta wale watu wa mwani waliacha miaka 7 hata sasa sijaifikia. Labda it can take a God bless. Second from that, jera inakumaliza. Sio lazima utoke jela. Na wewe unataka kujaribu, usijaribu kuingia kwa crime. Kwa sababu ukiingia kwa crime, know that you are done. Yeah. Na siku ile utashikwa tu, ujue kwamba utalipa mpaka ile uipoiba. Sisi tumeshukuru sana. Yes. There's a lot of people pia wanaweza taka kukufikia na ndio wajue venye hiki kitu utafikia. Yes. Maybe kuna mtu anataka kukupromote. Yes. Yes. Namba yangu ni 0713 65 69 68. Nitarudia 07 0713 65 69 68.
Yes. Sasa hivi una survive aje? Ah, nafanya counseling. Now, counseling nafanya? Yeah. Okay, for example, you have been going through a lot. Yes. Mimi nafanya counseling. Ya my youth, ya watu wazima, ya watu wakubwa yote. Haya, bado nafanya seminar. I'm also a seminar speaker na conference speaker. Kwa hivyo kukuwa na mahali seminar ya couples mimi nafanya. Seminar ya vijana nafanya, seminar wazee mimi naita, naitwa na nafanya. I can do the one of the seminar speaker and also a conference speaker. Yes. Kitu kingine ananifanya na very important ya kwamba kwetu kanisani, kanisa yetu iko pale Keno. Keno. Yes. Physical pale, physically utapata pale Keno. Mm-hmm. Ukifika Keno kuna kanisa inaitwa The Church of Redeemer. Mm-hmm. The Church of Redeemer. Kwa YouTube tunajiita The Church of Redeemer Keno. Ukiingia katika Church of Redeemer Keno, ule pasi utaona ukagiupi ni mimi. Thank you sana. Thank you so much. Barikiwe sana. Amen. Yeah. So watu wangu pia nyinyi mbarikiwe. Amen. Keep your home. And do not forget. Tumepewa vitabu vinne. 4 books. Za pasi. Amen. Namba ndio hiyo. Kindly call him. Go get the book. Kitaka hard copies. Kitaka pia zenye sign. Lazima zikame through so. Thank you very much for watching us for this long. You don't take that for granted. Yes. And Jonga, you spare your time to watch us. You do not take that for granted. Now, come up here, unajua sewa, just subscribe hapa. And maybe you are also one of them. Kindly subscribe. Give this video a thumbs up. And also share this video with your friends and family. Unajua itakuwa freshy, freshy kabisa. So, and until our next video, tunaneni. Follow us on each and every social media platform, Kamai Tunge TV. The guy ever behind the scenes right now, Deki Derek, is a musician. Go and subscribe to his YouTube channel and also subscribe on my own YouTube channel. And pia kama ukona an interesting story and you naweza penda kupea na hizi ndizo namba zetu. And until our next video, tunaneni. Pasi. Ah. Raka. Barikiwa sana. Tunaneni. Thank you so much for that opportunity. Thank you. God bless you so much.